Jorua ito ya kodi mudhenya wa omothe Ngwira gikuyu gitu gikoragwo kila mahali He mudu tangiciria muthuri ucio kana mwanake ucio witagwo Meja ne witu Na riu ari guku kwanza the youngsters todoru magumuonaga Meja ona ni de follow wake de mufuataga muno na nikio nguhikikaga nyambe ngorwo dredotheri ngorwo ngihikana nake ndagathi uguo ariganirwo ainduke nigetha tuigue rugano rwa Meja angigakinya gukorwo e hau agathondeka mbeca ciake agathondeka muturire wake agokorwo ni artist ukoretwo athiete mafururi maingi gukorwo agiperforma na muno makiria the youth the Gen Z aya neo andu aria makoragwo makirora muno yes. muno muno mm-hmm. onaithu kuri andu makoragwo makirora a wakirumba akiengei ao riu mwanake wanyu ari haha karibu sana Kameme Meja asante ni radio muno uhoro waku timuru umuthi andu mauke maka Ya yeah, gikuyu umuthi duhana nada malaika kwena mugomo bagaradeshi ate wendo ngiandamana ate ko ndungeingira unilienda maandamano nilienda lakini sio Bangladesh Bangladesh kuna maandamano ati sasa wale majenzi huko wao wanaenda bila dresses au kuna kuvaa kitu he ndede Utiradhi jaga. Etuwaega. Karibu sana Meja. Nigetha ukorwo okay inspire andu aria makufollowaga aria mara grow to nginya mundu athi into music industry no amenye ati no waji handu no kinye handu kogwo wabe ugithie muthikiriria wa Kameme nduri woka Kameme. No ni joni ukithikagiriria Kameme. Karibu sana githie muthikiriria wa Kameme. Ndenda kugithia duo the andu a nyumba. Na nithi giumuno adu Kameme ko dehe haho Napenda vibe yenu nigine tumuno kukuka haha kwali ana inywe na mutorere Changanya na shake ni sawa. Manzi ma mix in huko ma gather them. Lakini nashukuru sana manzi kuja hapa. Sana manzi. Thank you muno. Thank you. Asante. Tokuwa jeri na maretwa maku. Ithio tokuwe Meja. Yeah. Majina yako kabisa haswa maretwa maku ni mariko. Meja. Mhm. Nemi na mzee. Munyi. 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 Hadija. Alafu brother wangu wa pili anaitwa Mohamed Wambogo. Hadija. Na wewe tawo Meja Nemi Hadija. Hadija. Oshiarito na mutumia wetago watea? Your mother? Hadija Rehema Mumbi. Hadija? Eka ito wadhiri ya tewe. To wadhiri ya wakole. Hadija Rehema Mumbi. Rehema Mumbi. Mumbi. Are mwana wa single mother? Hapana likuwa mtoto wa Mumbi. Mwa Mumbi? Eni. na babako your father? Hey my father ni reuni roga no roge ni toko kuno kukinyerera over another day ni hari tora hau ni toko kinyerera hau toko koka hora kogo tobe tuge we ugiciarwo wakorire Hadija Rehema Mumbi your mom yes na ushiariro ko nimezaliwa Nairobi Nairobi wapi Pumwani Pumwani Hapo ndo baadhi yangu inasema nimezaliwa lakini mimi nikijijua nilikuwa na nini Nyeri. Twende pole. Haya, nitole shoka todi Nyeri. Haya, Nyeri hoye. Yeni. Tajira terere, umezaliwa Pumwani. Yes. Ukiwa what born? Third born. Yes. Sasa ukajipata Pumwani ama wewe ulienda kugroia wapi? Nimegroia Nanyuki kiasi na nini na Nyeri. Ulitokaje Nairobi na ulienda Nyeri aje? Sasa sasa joni sasa ni story ya my mom sasa huko. How hago the nini. Doe. Wewe iko yako? Yes. Ulijipata unaishi na nani? Na my mom. Akiwa amehamia sasa Nyeri. Okay unajua Nairobi na kwaga unaona zile unakoga na memories za mbali nilikuwa mdogo sana. Yes. Sikwata nimeingia hata
nini primary school na nasari so nilikuwa niko na zile memories mbalimbali. So venye mlihamia Nyeri mlienda kukaa wapi na madhe alikuwa anafanya kazi gani? Majengo. Majengo. Yes. Majengo na wemo ya Nyeri. Yeye ni majengo ya Nyeri. Ikaruta mwanaki huyo. Yeye. Wow. Watu wa majengo, watu wa Kiawara. Ateatea. Watu wa Bluvari. Ehe. Hiyo area mimi ninajua mbaya sana. Kuu ni kuwa muadhiri. Yes. Yo mother akiseto kuu. Yes, kwa sababu shoshangu alikuwa gauko. Oh, shoshangu alikuwa nafaka na ishuko. So I think my mama ili have. Okay, sayi kuongelea about you, ususa sijui. Lakini I think ni zile za unarudi home kwanza kwa sababu kuna watoto. Yes. Afikiri ni hizo design. Ni hizo design. Yeah. Nivile staki kuongea sana. Ni hizo design. Sasa nauliza aje meja. Sasa umejipata majengo. Na sasa hii majengo umeingia shule sasa? Nimeingia shule na pia by the way kwa majengo pia ilikuwa blessed na we. Kwa sababu unaona vile muongea. Yes. Watu shukukani nimetoka Nyeri lakini ukienda majengo watu wa Kiswahili. Yes. Ni Kiswahili ama Kikuyu. Huko ni Mataarabu. Alafu ziko nini majengo mingi ziko na Uswahili. Yes. So pia in a way ilikuwa poa kwa sababu ilifanya nikubanya naongeaga vile mu. Yes. Uzu wakani metoka Nyeri, nima nimetoka Nairobi, kusabia kukaa majengo. Ya, yeah. Umeishi majengo. Na waswahili. Na waswahili, yeah. Ya Nyeri. Sasa mi wacha niulize, umeingia shule gani? Kutoka hapo nikaenda, my mom, tukaenda Nanyuki. Auja ingia shule Nyeri? Yes, jengia Nyeri bado, tukaenda Nanyuki nikaingia shule liko nitwa Ndorori. Ndorori? Yeah. Eta kwa Ndorori wewe. Iko ghetto bado, huko ni ghetto bado. Oh, sasa bado. Ni ghetto gani ya Nanyuki? Sasa huko ni Nanyuki sasa. Nanyuki kwa ghetto, Ndorori primary. Meshikana na DB. Madhe sasa anafanya job gani? Alikuwa anauzaga mandengu. Hizi mbosho pale alikuwa na stage fulani. Nyuki kuna stage mbili, kuna stage ya hizi za kuna Nairobi nini na kuna stage nyingine. Yes. Town. Watu wanaenda Likie, watu wanaenda Matanya. Yes. Watu wanaenda hizo ma area hizo. Kama unaenda Doldol. Wako na stage yao. Sasa hapa alikuwa anauza gapu. Alikuwa anauza hizo drego, bosho, githeri. Hapana, yani si bosho imeiva, yani Serious. Oh, sorry. Alikuwa na kasoko. Alikuwa na soko. Lakini zile sunona zile soko za kiosk. Sunona stage na kwa gani na ka square alafu mwisho kuna zile kiosk zimeangalia. Hizo donyo. Zito gondonyo. Hizo. Hizo soko. Zile za mbao, zile unaweza beba. Also alikuwa anauza hizo vitu. Wow. Sasa hizo ako na watoto watatu. Yes. Umeanzia Ndorori Primary School. Yeah. Utasoma? Nitasoma. Uko hapa kuongelesha watu wasikaze na hii maisha. You're here to inspire Kenyans. Yes. And our diaspora fans. Nimefiluliza ni dadho mimi. Dadho mimi wega. Yeni. Niko doma. Yeah. Niko doma na madhena mako igatero fidhi. Ulihaso, mulistruggle. Did you struggle? Ndio nilikuwa nafukuzwa hapa na pale lakini my mama alikuwa anajaribu sana. Tuseme hiyo time sikuwa naelewa, maybe akiniambia nikule ya kuli. So nafikiri tu zingine nilikuja kurealize vile nimekuwa mtu mzima, nikaanza kurealize alikuwa analala njaa. Batana? But hiyo time sikuwa na hiyo akili yako. Aushikanishi. Hata saa zingine ningemkuta. Ningemkuta na kumka kuna time nilikuwa namkuta ako tu kwa giza. Unaona ile nime kuna siku utacheza una notice leo kuambia uingie mapema. Unamkuta tu kwa giza. Kwa giza tu namuuliza, "Mbona umekaa kwa giza?" Unaona? Na niko kwa ghetto. Lakini nafikiri ni hizo ma sasa sisi ndo mood ndo uko ani realize maybe alikuwa kwa mawazo. Lakini madha alinilea poa venye aliweza. Venye aliweza. Nashukuru sana, nampenda sana baby. Tuende pole pole. Yuko uhai? Mamangu yuko. Ah, very good. She must be a proud mother. Manze. I hope. Oh no. As nilongana na yeye jana. Yeye uniombeaga sana baby, hata kwa simu tukiongea. So, nikiangalia na yeye I think she's proud. She's proud. Yeah. So umesoma na mashida like any other ghetto child. Umefukuzwa fees. Were you a bright boy? Ulikuwa mnoti? Hapana, baby, zingine unakuta
zamani mimi nikigrow up kulikuwa na mchongoano. Mm. Zile mchongoano zile. Eh. Unachongolewa unachongolewa hivi. Eh. So niko nachongolewa sana juu ya weight mzee. Ulikuwa bado na ka weight? Eh, nilikuwa na nilikuwa hata my son ako na ka weight. Nilikuwa na ka weight so nakuta wanasema nini? Siku, ilikuwa nafika mali naanza kuji ile self esteem yangu ilikuwa gachini. Oh no. So nakuta kama watu maybe wakienda kati ya mademi vile kwa shule mimi sikuwa na hiyo courage. So nilikuwa mtu kujiekea hata vile wasoni wengine usema gati nilikuwa naimba shule. Unajua mimi hakuna classmate wangu yoyote. Yes. Alikuwa anajua mimi naimbaga. Wote waliniona kwa TV. Wow. Mungu wangu. Ulikuwa uko tu chini ya maji. Sababu siku hata na courage ya kuambia mtu unaweza rap. Yes. Siku wana courage ati naweza rap ati kama hizo marali ama ni rap mbele ya shule. Niko tu msina wakunyamaza. Yes. So ningena jam session. Naona sawa na rap. Lakini sijui kama unakumbuka jam session ilikuwa on Sunday. Yes, yes, yes. Ilikuwa ga club lakini hauzi pombe, ilikuwa ni soda saa 8 mpaka 6 ya high schoolers. So back to school walikuwa napea na baiskeli na 10,000. Yes. Unaweza imagine kwa mtu wa high school ni kitu. Yeah. Ni prize. Yeah. So nakumbuka nilikuwa naenda hizo ma competition naona umse anaweza muweza but sina hiyo confidence yenyako nayo. Ya mchongo ano ya yoyo. Eh, bila nakaa alafu pia madhali kwa napenda kuni ukinelewa angeza kuwa forward ati maluku na nini. So kulikuwa na madha flani best yake. Alikuwa nakutana hizi manguzi hizi mangoza hizi za kushine. So alikuwa na mwenye nichukuko juko anezalipa baadaye. Bali sababu madha kwa na luku kalikali. So mazeni nilikuwa na vama Tokyo. Ah, sasa na shangezi ni gani. Yani luku yangu na shine. Unaelewa. I own my body. Kama lakini, na kike. Unajua hizo maluku jacket zingine hapo ukitokea mnakaa niko uniform. Lakini sasa ninaelewa hapo ndio umedressiwa vizi Jumatatu hapo. Sasa ni vizi sema ni vizi, sema ni vile angeweza. Angeweza. Na pia naelewa kuo mother angelipa baadaye. Ni mkopo. Unaona hata yeye analala njaa ndio wewe ukule na watoto wako. Naelewa. So lakini sasa iko inipatia inspiration, unaona sasa? Naona anakaa nimeng'ara mabati. Si, naangalia weight. Oh no. Mchongo ano. Ulikuwa mbigi sana. E, nilikuwa mbigi. Alafu manzee Sunday manzee umendaka umeoga. Manzee umeka hapo umeoga. Ndio mtoke umenda yani ile mzo mkena jam session mlikuwa mnaenda watu wa EA store. Yes. Watu wa ghetto. Yani mnaenda kama kireni. Ulikuwa unaenda church gani? Asikuwa unaenda church. Sikia kwanza. Sasa nimeka hapo nimekuja kani nimeng'ara. Unasikia watu wamesema jo cheki. Watu wang'are. Alafu patane hapa. Tuende. Na mimi nilikuja kani nimeng'ara. Ilikuwa ni ilikuwa ni sawa mzee kumbe unaachwa. Ah, sisi uongei unasema tu yeye watu waende waoge wang'are. Mimi kienda huko msirudi. Jioni ilikuwa the best look ungepiga. Look ningepiga lakini kwao ni kama look ya kukaa yani around. Yes. Kinyamaga ko igweratha. You don't know how many people are gonna change today. Yani wale watu wanasikia. Yani sisi we are daughters and sons of peasants. Yes. Tori ya doa then yes yo mekoria ghetto. Ate ghetto teo itagwo majengo. Ni aumire mwanake toyu. Riu gutire kondu atobukaga. Na gutweka humiliated but he made na togothie kahora. That's why he's here. Ati wewe umesimama stage. Na ushaoga. Eh manzi uso unakuta. Oh no. But in a way nilikuwa ninaelewa. Yes. Nilikuwa naelewa my mom. Mm. That's why mimi nampenda sana. Mm. Sababu of kuna mtu mwingine sasa hata mimi nasema nilikuwa nava hivyo. Yes. Kwa mtu mwingine hata hakuwa na hizo nguo. So siwezi sema ati nilikuwa vibaya sana. Mm. Umenielewa? At least anaweza kopa. You can imagine. Yes. Uko na stress au una body shamewa. Yeah. Na wewe unasema hata madhako hakuwa nakula. Ndiyo nyi msilale nja. Lakini hata msikuwa ninajua. Yeah. Sikuwa ninajua. Lile saa baadaye unaanza kuwa na, ukikua, unaanza kurealize moments. Yes. Kadhaa. Lakini by the body yangu, lakini nilikuja nikapata confidence vile niliingia high school. Aha, so umemaliza primary. Yeah. Na kusoma na kufukuzwa fees kidogo kidogo. Yeah. Na hizo stress za kuvaa na nini. Yeah. Amko mnaenda church at all? Ujo home sino Islamu. Oh. But sorry. But
Ocha, huko ghetto, yeah, hakuna mosque. Kunayo, but sisi mati mimi sikama, bro zangu ni watu wa church, ya inakombaka nile sijida, ujile sijida. Uje mtu anaswali sana na kwa kale ka sport, ujika ushayona. Ni kuswali sana, soma bro zangu ni watu wa mosque. Wa mosque, ya, mimi sita yuku claimi, kwa sababu sasa unawana sasa mimi. Wewe ukweda. Kali likuwa naenda, but ujale si kama wao. Yes. Yeah. So wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu. Na wewe uenda mosque sao now currently? Mara moja moja. Heri nionge ukweli. Hey. Hey. Wow. Mm. Sasa did you perform class 8 na hizi ma stress zote zote? Nikatoka hapo nikaingia na Rumoro. Adona Rumoro. Unaweti ona Rumoro boys? Na Rumoro boys. Eh. Uh-huh. Yeah, manze. Na baadaye na hiyo nilikuwa poa sana kwa sababu ilikuwa boarding school. Mm-hmm. So nafikiria hata hapo ndio hata mimi nothing when walikuwa nasema watatoa boarding school, mimi support hiyo kitu. Yes. Kwa sababu mimi naweza sema boarding school ndo nilipata character. Wow. Unaelewa boarding school inakufundisha ku save. Mm-hmm. Unaona mara ya kwanza unaona hapo unatimbua mkate unasota na wiki mbili, unaona next time unajua kuna maana ya ku save, sikula mkate ujinga kila siku. Yes. Another thing inakufundisha inakufundisha kupatana na different people, yes, from different areas. Unapatana na kuna mtu wa Eldoret, yeah, kuna unajua like inakufungua akili kujua unajua ukikaa tu mahali pamoja unafikiria tu Kenya iko hivyo. Lakini ukienda boarding school unajua huko kuna mtu wa Vihiga, kuna mtu wa Eldoret, Mombasa, kuna una meet na different characters. Mm-hmm. Alafu unajua kumingo na personality tofauti. Unajua kuna mtu anapenda kushout. Kuna mse anakuaga hivi. Mkilala kwa dom, kuna siku kumbe mimi bedeni zile ya shule. Kuna watu lala wanaanza kuongea usiku. Sleep talkers. Unanielewa? Yeah. Mimi nikiwa nasikia lala msana bonga nini, unaona? Ndio nikajua kuna subo. Watu bonga usiku. Watu bonga usiku. Akaanza kuona kuchekelea watu na wao. Azi kuchekelea, anasema ku understand. Sasa nakuta ada ni kuja kwa hii dunia, ifike mali, maybe unaweza kutamii hata kama kampuni mumeenda team building mahali. Yes. Alafu mwembe mtashare two rooms, maybe kama ni madem na share two rooms, alafu pate wakmeto wako, nipo kubonga usiku. At least ulikuwa prepared kitambo, unaelewa, itakuwa, oh my God, yes. I cannot sleep here. So nasema, na pia kuelewa, nini, self hygiene, vitu mingi, yanuzua, nasema tu discipline. Ulijipenda. Nilijipenda mbaya manze. Hakuna mtu alikubody shame? Hakuna mtu alini... So, haiku stop, lakini nafikiri ilifika mahali nikakuwa... Siwezi explain. Uleza kuwa absorb. Ilika mtu. Yani ilika mtu nikakuwa na confidence ingine mbaya sana. Wow. So, ulipata confidence ukiwa high school? Manze, nikakuwa mbaya manze, unakujua na nambia juu na kaja na mina kurushia moja unenda home kulia. Ushaipiga kona mbaya. Nikakuwa sasa mbaya manze. Confidence meneliingia? Misa uwezi niambia kitu. Ati? Ati, kitambi nini? Minda kurushia moja unende home. Right. Unanielewa? Na still toka hapi. Lakini pia naweza sema hivi, naweza sema I hope. Lakini sasa I don't think to call the same. Yes. Kuna mtu kama mimi mwenye maybe hakuweza kutoka kwa hiyo shell. Kunaweza kuwa tu hawezi. Ndio naweza sema I think pia kwa education system kunafaa kukua. Unaona vile kunafaa na PE. Yes. Ukutuna subject fulani na kufundisha watu kukua na ile self esteem yako iko juu. Yeah. Vile umeumbwa. Mm-hmm. Kuna mtu mwingine pia tu ana feel. Kuna mtu mwingine mkonda kabisa. Kuna mtu mwingine tena ametoka ghetto lakini amepata sponsorship, ameenda riara. Yes. Unaona kwa sababu ni clever. But unakuta sasa amepata na watu wanakulaga mabaga ya nini, ndio kuna ile sponsorship. But hakuna mtu amemprepare psychological. Yeah. Kukua ready kumingo na watu hajaiona kwa maisha yake. True. Kuzo kuna watu wako hivyo pia. Umepata scholarship. Umejipata kwa shule international school iko juu. Hakuna mtu amekuprepare. Huwezi manage. So nasema kuna faa kuwa na kitu kaa hiyo inakuprepare mentally. Like utapata na watu wako hivi, umo kuja kusoma, usishtuke. Yeah. Unanielewa? Yeah. So pia hata kwa shule pia kuna faa kuwa na vitu kaa hizo. Guidance and counseling psychology. Yeah, kama una feel maybe kuna msemo mwingine maybe ana feel igi. Si lazima ati kuwe body wise, inaweza kuwa ni body wise. Shortness. Inaweza kuwa blackness. Yes. Yeah. Unangalia Stacy. Unangalia Stacy. Miguu zimehang.
By then it is very serious. By then it is very serious. Do people are very careless. Yeah, true. Yeah. It was only there. But nakuelewa insecurities ni mob. Yeah, it's true. True. Kuna insecurities mob. Nafikiri kuna faa kukuwa na a safe space ya kuji express. Yes. Unaelewa? Pia kuna colorism. Mm. Dema na feel labda ana a certain skin tone ana feel ni kama hafai. Yeah, yeah. Na kutembea bati naanza huko shule. Ni mtu na unafaa kumempa waki wa. Yes. Anafaa kuwa na a safe space ya kuexpress vile ana feel. But mimi sikuwa na. Mimi nafikiri tu ni Mungu tu alikuwa tu. Yeah. Iliniingia tu. Yes. Alafu nikakuwa na confidence. Ulisoma madhe ata hustle. Ya mazee nikama ya nikamaliza form 4. Mhm. Hakuna hustles za fees. Ah, zilikuwa nazo lakini sasa hiyo time my mama alikuwa kuna chama mother alikuwa ameingia kutoka nikiwa primary. Mhm. Oh, chama. Chama. Wow, ehe. Hiyo chama mpaka leo by the way iko. Aha. Hiyo chama by the way pia naweza sema imesaidia my mom sana. Oh. Kwa sababu ilianza kama sasa ni kubwa yani wanapatana kwa hall. So kwa hiyo chama wakaanzaga vitu poultry farming. Waneka makuku komuiga wanashikana kama wamama. Sasa sema vitu hizo zilisaidia sana pia. So hizo pesa ndizo zilisaidia ukasoma. Zilisaidia sana nikisoma sasa high school. You know that's so great. By the kitu moja nishisema hii story ya chama nikachekelo sana kwa mtandao. Watu ni wajinga wachana na watu. Kuna siku nilisema wanaume wanafaa kuoga na chama. Nikatukanwa kwa mtandao. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema hivyo kwa sababu nimeona umuhimu wa chama. Na wewe ulisomeshwa. Kwa maisha yangu, unaona? Hii kitu ya unachiki wanaume. Heri mpatane mali mkunywe, yes. Mkule nyama muachane. Na muonge mambo za madeni. Lakini unaona na muonge mambo za madenge. Lakini unaona madem wanaanza gana hiyo chama. True. Munelele hiyo chama unakuta gana that's unaonga madem ni hado wakikwama. Yes. Kwa sababu kuna hiyo communion. Mm. Alafu nilikuwa sana hizo nilikuwa nasema hivyo. Nilikuwa nasema wanaume wanafaa watu ego ya watu wewe ni mwanaume utoe. Yeah, maringo ya man. Mnashikana wanaume wale mko mabest kama watano, yes. Shikaneni. Fungueni chama. True. Pia sile kabla chama useme kama chama leo iko kwa nyumba ya fulani. Kabla chama ianze unje kunile kuongea, yes. Utasema boss stress unapitia na bibi yako. Kuta, ni kama ndio ni chama lakini pia unaweza toa stress. Yeah, una vent. Yes, kwa sababu kuna ile communionship. Yes. But saa men hawanaga hiyo. Ndio usave kivyako, umie kivyako, ukisota usota kivyako. Udae kivyako upate depression kivyako. Unanielewa? Nilisema hata maybe say hizo come take it and tukano story ya chama lakini mtu anani. Ndio imekusomesha. Yes, mimi niliona. Ndiyo nikianza hii ingeweza nisomesha. Yeah. But unaona waliendelea nayo wakaendelea nao. Mm. Wakaanza hiyo maneno ya poultry farming. Wow. Kidogo wanaenda wanachukua shamba hata kama ni wapi wanagawana. Wow. Unanielewa? Mm-hmm. Pole tu. Mm. So inaweza kuwa maybe he makes sense hizi lakini mtu ananisikia na kona akili. Mm. Tengenezeni chama. It make sense baadaye. Wow. Atakaa si sahi. I love that. Yeah. Uli perform high school? Yeah man. I know unaweza to inspire. Unajua. Yeah man. By the way, this is the right person kuongelesha sasa akina Ryan. Yeah. Akina Wayne. Uli perform. Na hizo haso zote. Nili perform nilikuwa mid hapo. Mid performer ni gani? Ulianza oh watu wasi. Yeah. Katikati. But uliko una rap shule? Nakwambia bado sikuwa niyo. So sa shule sasa ilikuwa hivi. Tulikuwa na dorm lakini zime divide into cubes. Sasa kwa cube yetu hawa watu walikuwa kwa cube yetu walikuwa wanajua nilikuwa naimba. So Friday Saturday watu wakienda kulikuwa na watu wanapewa radio kwa hall na watu wengine wamewekea TV. So watu wakishaina enter, yes. Mi nikuwa na baki. Enter ni entertainment. Omote mwanake odere da aririe Gen Z. Yes. Sondosho niyo me hari ya ture da guthara. Asho nisho shia na ture da guthara. Ashi elie bai moikare na hauroja. Ni mungo kachapleta. Hera ire diyo. Manze, so watu wakienda enter, wasi wengine wameenda kuna Mbulu, wengine wameenda kusikiza. Mbulu nimepotea. OTV. Oh! Na stesi ora de kia kera de komenyaga. Okay, TV na radio so vina enter ino kwa ga system. Yes. So mimi nimebaki tulikuwa na baki kwa dorm kwa cube yetu. The only person alionipata
wa administration ilikuwa ni principal usiku. Mm. You sabe someone akuwa napika ka box. Sa mm-hmm. box ndo ilikuwa instrumental. Uh-huh. So mina rap na rap ile verse nimeandika hiyo wiki. Uh-huh. So siku moja kumbe principal alitupata tuki rap. Uh-huh. Akanambia unafanya poa sana munu usirapie. Uh-huh. Watu hata kwa assembly. Hey, nikaambia siku ready. Uh-huh. But high school yangu yote siku imba mbele ya watu. Wow. Mm. That's why nasema watu wengi. Mm. Hakuna mtu mtoto alisoma na mimi mm. anasema huko inja timejali kwa naimbaga shule ni uongo. Lakini they just out to what tulikuwa nao kwa cube na mm. ni kama watu watano. Hao mm. ndo walikuwa wanajua naimba. Bado huko ana courage. Sikuwa na courage bado. Hiyo confidence ya kumemelea watu mm. sikuwa nayo. Wow. Juu nilikuwa na realize nikimbia mtu sema kama nikimbia mtu mpya mm. lazima nikwame kwame. Mm. So nilikuwa nasema kana kwa maana mtu mwenye naimbia saa hii na assembly. Eh. Wow. Yeah, so nilikuja kupata confidence baadaye. Ulikuwa are you active in sports shule? Yeah, nilikuwa napenda bake sana. Mm-hmm. Lakini hata ilikuwa tu nilipenda bake juu huko ndo sikuwa na monolizeiwa. Hey, wewe kulikuwa kunoma we. Sawa, nilotisi watu wabake hawana monolization. Mm. So nafikiri by default. Yes, ukajipata huko. Ukajipata huko kwa sababu huko ilikuwa safe space. Uh-huh. Ilikuwa niko asi wenye hakuma nashugulika na wewe. Nobody cares. Yeah. So umemaliza. Yes. Na umepata asi yako. Mm. Ukiwa high school unajua kuna career, unasikia kwenda kufanya courses gani? So mimi manzee mimi kwa napenda archaeology sana manzee. Mimi napenda. Mimi napenda sana. Mimi napenda stories za kwenda ati kuna maybe umesoma kwa vitabu kuna mali kumiti flani ilikuwa inakaa, mnenda mnachimba, mnatafuta bones, mnatafuta hizo vitu walikuwa natumia. Mina penda history sana. Oh, history. Mm. So, archaeology ni part of history, bado. Unaona na kwangu mtafute mahedeshi madeda, nike mavi. Vitu, mi kwangu hizo ni vitu amazing. Uh-huh. Like, nikipata, tuseme upate item flani utakuwa natumia nyuma. Mm. Like, ulikuwa na binadamu before wewe. Mm. So, zilikuwa zinani blow mind sana, hizo vitu kaa hizo. History. History na archaeology. Ehe. Uh-huh. But sasa hapo kwenye nilingia ukamaliza. Vile nilingia sasa nimemaliza. Mm. Hapo ndo mama alianza kupata shida za health. Oh no. Aseka kuwa hata ni ngumu yuko pursue anything beyond that. Anything. Sasa so my mama alikuwa anaumwa na kichwa. Mm. Hii ni kitu alikuwa nayo. Mm. Anaumwa na kichwa hata alikuwa anajulikana kama mama jana anaumwa na kichwa sana. Mm. Atungekosaga headaches kwa nyumba. Mm. But sasa kumbe hiki kitu kumbe liko gani brain tumor liko ina grow tu pole pole. But hakuna mtu anajua. Mm. So nikimaliza high school ndo ilikuwa ilizidi. Mhm. Aka lose memory. Ilikuwa noma sana. Mhm. Sapo ndikabidi sasa. Awezi soma. Vitu zikakuwa real sasa. Yeah. Wow. Yeah. Sasa real ndio tunaingia. Sasa real ndio real was chilling. Yes. Sasa umemaliza high school major. Mhm. Umeperform na ungetaka kuenda kufanya kupasu your course, hizo stories za history. Yeah. Wow. Lakini sasa ni hivo. So utarudi ghetto? Manze, sasa mkoro kusana ujamisa mini kwa nategemea mother. Mm. So first of all ujue, kabla hata tujue ni nini, mm. nchiko kama mwaka na. Anafanywa test. Mm. Ugu doktora anasema sijui ni hii. Mm. Anapewa dawa, anakuwa tu wasi. Mm. Ameuluzumi, ajue ni nani? Ajui watu hoi. Eh, ajui watu hoi. Oh no. Akaenda hivyo kakuwa was, ilikuwa was manze. Mm. So ilikuwa ni zile hizo stories za unajua usipata watu wanasema ati wanapeleka watu hospitali na ajui nini, ajui nini mbaya. Mm. Yes. Ilikuwa hiyo. Mm-hmm. So mnaenda huyo anasema ni hii. Kila mtu yake akona opinion yake. Yake. Mhm. So hata ule anyway sayo ni utaimu vitu zilikuja zikakuwa binye zikakuwa zilikuwa aje hiyo ndio unatuinspire ndio you are encouraging someone who is going through the same hell. Eh manze so vitu zilihappen sana hiyo time the same time. Mm. Sababu pia my grandma ndo alipasio period. Oh sasa kwenye mli kutoka Nairobi mkaenda kwa ghetto. My grandma alipasio time. Mm-hmm. So kupass pale kwa noma sana. Mm-hmm. So pia my grandma alikuwa anasaidia in a way yeah. So ikakuwa ndio yani sasa mimi hakuna mtu like wa kutegemea. Yeah, mtu wa kutegemea. Hakuna kwa kwenda. Yes. Because it's either your mom's or your shoshos. Yes. Wa? Vituzika, uh-huh. Vituzikaenda hivyo. Ziliendaje meja? Eh hey, manze. So inuye manze ni naweza kufanya vitu kadhaa. Mm, kama na umetoka tu high school. Kuna msi fulani alikuwa anapikaga. Mhm.
alikuwa ga anapika po stage. Mm-hmm. Ya yeah, Nanyuki. Yapana ya Nyeri. Ya Nyeri. So hiyo time manzara sijui imeleana nyuma. So akanipiga story flani hata alikuwa anajua budangu nini. Mm-hmm. Uja story kai hiyo. Mm-hmm. Mzana akwambia niko anajua budako nini alafu nini mbaya. Mm-hmm. But ni kama alikuwa anajua. Mm-hmm. So msendo alinipiga job kwa hoteli yake. Lakini akwa ananilipa. Oh no. Sasa so ilikuwa sawa kwa sababu alikuwa anipea dishi. So nilikuwa nakutoka Mkangware na Moshio place. Wewe ulikuwa kuosha? Eh, nakatakata nyanya. Sikia kwenye unaweza toka. Wow, this is. Alafu na nyama namwekea. Alafu lunch ananipatia food. So at least hiyo sector nilikuwa nime. Umecontrol. Nimecontrol. Hii sector nyingine nilikuwa na bwana aitwa Njoro. Ah, sasa utaanza kufanya tuweze kulia mzee. Sasa Njoro naye alikuwa anafanya biashara nyingine, sisi sema. Sema. Lipua. Hiyo ni kutu inspire. Asa zilipua. Asa tu, unajua sasa unatusaidia ndio saidia wale mavijana wako ghetto kama Makayole. Huko kwetu pia Nyandaro kuna mageto. Nyahururu ni kore Soweto ya fio. You are encouraging people. Unjorona ye? Njorona ye sasa likuwa gatua pia likuwa mori wangu. Badala kwa napenda sana Rich Spice. Hata leo nikisizaga Rich Spice. Na mkumbuka aga. Alikuwa na ye anapiga piga. Njorona ye likuwa gatua mori wangu sana. So ungekuwa ghetto unataka mea. Ulikuwa unajua mea ni Njoro. Mwede ni marehemu by the. Oh. Eh. So na ukaanza kuuza. So watu unajua alikuwa ga, so alikuwa kumbe alishikwa na TB. Alikuwa anakohoa sana. So alikuwa anashindwa, alafu unajua ukiuza mea hakuna ati off day. Usiku na mchana. So usiku ikabidi mimi niko namuuzia mea usiku. Na hivyo niliweza kula jaba by the for the first time. Jo kana mbemezo kula gai wewe utalala. Eh. Oima. Eh manze. Naye mokoro hapa tu ni hosi hosi. Eh mokoro historia yote ajui. Sasa mimi nikaanza nikauza mea, nikauza mea usiku. Unakula jaba. Eh ndo nisilale. Sababu hiyo ni this is new to me. Mchana naye unaenda huku kuosha vyombo na kukatakata vitunguu. Alafu njorota nikakuja akakuja kawezwa. Akaenda kalazagua uko Nyeri PGH huko. General Hospital. Na hiyo TB nikwenda kumuona. Ile siku tu mmoja sikwenda kumuona ndio alipass. Wow. Matano wasini za sema. Ukachua biashara? Hapana, ilikuwa mother fulani hapo. Uh-huh. Uo mother alichukua biashara. Awajuzo mother ajui. Hii story yangu tuna yeye. Njoro. So hapo unaona tuchapato wako toa kucontrol. Njoro alikuwa gamsi. Alikuwa hata manze venye alipass. Hakuna mtu alikuwa anajua koni wapi, sote walikuwa wanasema alikuwa mtu wa street tu. Ama street kid alafu akaanza kuza mea ni nini. So manzee tulimzika kama like jamii ya ghetto yani. Yes. Hakuna watu wao. Hakuna watu wao waliwahi kutokea. Bara alikuwa msero safi sana manzee. Manzee kana unakiwa binguni jua alinisaidia sana ukijana. Wow. Eh. So wewe ukaendelea kuosha vyombo zako na huyu mtu anakuambia najua budako. Ulipasu hiyo story ama alikuwa Siku manzee wote mnafikiria maneno kupasua mnafikiria natoboa manzee. So muru wangu mwingine akakaa nilikujaribu vitu kadhaa. Huku Nyeri sasa uko majengo. Nyeri yeah. So unatokwa ghetto. Ghetto naweza kuambia hivi hakuna kazi moja. Mtu anaweza kuja hivi akwambia pia kwa na burungo fulani anataka kuuza. Unataki unakuwa tena broker. Sasa muru mwingine unakuta hiyo siku umekuwa broker. So, yaani siku ni vile inakam. Mori inaweza kuwa anauza hii, kesho niko saidi. Lakini uko na permanent job ya mchana penye una source. Eh, pale na nini? So but sasa kuna mse. So nilikuwa na VCD, nzikini kitambo time ya VCD. Alafu nilikuwa na amplifier flani ya mbao. Na nilikuwa na speaker flani nilikuwa nimekaga kwa tire. So mse mwingine akaniambia manzi nilikuwa mena na rumoro. Awasi awajuzi ile njugu awajuzi ile njugu za kusamagana za kutana jaba. Kunizo washika nazo jo. Ati hizi za kusa? Kuna hogana njugu fulani. Kula jaba. Haina maganda so ichafui chini. So hawakuwa wameona njugu kaa hizo. Yes. Yenye alikuwa shapiga surveillance yake. Hizi ni peanut njugu karanga. Eh, njugu zingine tu zingine za jaba, yani zingine hapo. Umenotice naangalia na mdomo. Akanambia manzi tunazashika kwa sababu so sisi tukutuze njugu na magunia. Uh-huh. Saka naambia gunia moja ni 1.5. Utatoa wapi do? Sasa nikauzile amplifier. Uh-huh. Na VCD. Yes. Na ile speaker. Uh-huh. Alafu na yaka uza zake. Uh-huh. Tukanunua sufuria. Uh-huh.
kichungi na tukanunua jiko na gunia moja ya njugu. Tukaingia tukaingia kwa gari tukaenda Rumoro. Atujui tunaenda kukaa wapi ama nini, tukafika na Rumoro. Kufika na Rumoro manze, kufika na Rumoro tukaenda bezi ya keg. Tulijobo tapata maansa zuko. Kwenda bezi ya keg tukamza manze tukatafuta kija nini. Tukapata kija flani ya sotatu. Ndio kija mpaka leo kena Rumoro ina, nikipita hapo muiona. Eje bomolewa. Kija flani ambao tukinga na Rumoro ni alright unaweza iona hapo. So tukena hapo tukapata kija. Anake ni mora dhikiriria. Todo acho ni odereda muthikiriria. Meliza Bethi karayo hau. Irayo sana join. Acho ni otoraroro muthi. Turaroro our youths. Media kiria mena kyo imagine. Those are our target audience today. Mkaingia na Rumoro keja ni ya sotatu. Sotatu. Siku ya kwanza mazo tukapigwa na Njeve. Mazo Njeve ya kieni. Tulipigwa yo pole pole baridi. Ini inge katikati ya mbao manze unasikia upepo inapiga kama firimbi. Mko na bed. Usisikia upepo saa nane. Hatuna bed. Tumelala ile cotton. Carton. Ate. So unajua ile ile baridi inapita kule menya mbao. Hata kulala ya usiku. Ati inapiga huiso. Inapiga huiso. Tukambi huku nikieni mtu wangu. Tukanunua magazeti. Afu tukapigilia pigilia kwa zile mambao ndio. Zipunguze yo upepo. Yes. Tukaanza kupika njugu. Mkatafuta makaa. Tukaanza kupika njugu. Basi sasa watu wako wanaamini njugu zetu. So mtu atakubai. So tukoona. Adwana Rumorone, we are coming for you. Sasa tukoona juana to doubt. Tukoona sasa tunambia mtu utakupatia. Uuze. Ukiuza utachukua kati yako hapa. Nyasi tupatie do. Yes. Tunakupatia. Njugu. Njugu yani. Hivyo hivyo kaanza kushika. Ala. Yeah, manze. Uh-huh. Tukua nauza kaa gunia mbili. Yeah, manze. Tukua nauza do. Basa mori yangu manze tena akaanza. Akaanza tu, chasama tu sama tu manani ya maisha. Nikaanza kunotisi gunia inende kipungua. Sae tunapika. Jumimi nili mwemese kudili na finances. Juna na ugopa. Ona taka jikoni. Wedi chef. Wedi kukaranga. Wedi kukaranga. Morio. Achangarawe. Tukifunga pale na kando. Lakini ilikuwa poa. So inwe busy ilikujika anguka. Uu Morio alianza kuiba. Ndogo giotua pana pale. Banya kambia chana kameshika. Kameshika. Nikuwa ni menisikia vibaya by the. So tukarudi. Nikarudi Nyeri. Satena sina form. Geto tena. Nikapita na besi angu tukimiti. Shikilia kwa kimiti. Tusome news. Tukirudi. My God. No, no. Iguwa. Olea domo maa kora ihu. Imagine. Tikaka kuona modogo kamuorota. Olele mabia koka ashira onea bia dogo ugiyo. Wow. Sasa Major. Yeah. Uko pale kamiti akakuja, tumepata kamiti. Nini? Kimiti. Kimiti, biashara yetu ya njugu imefirisika. Amekunywa ndogogi. So kimiti manze, kimiti alikuwa alikuwa anafanya job za kubandika maposta. So nyali ningeza kwa hiyo busy. Mbisi kwa nazwa kwa hiyo busy. Mimi nikuwa na mkakato subuhi na kukuta maposa zimejata hao. Hizi maposa artist are coming. Za artist, za campaign, hizo. So alikuwa na link up ya venya napataga hizo job. So nikuwa nafanya gawa singine job hapo. Hizi za kukupost na unga ya ngano. Hizo za no poster unapost. Guy. Sasa hizi zinakuokolea kaa ngapi? Hizi kutukua na pale Rabi. 200 shillings. But unajua ukiwa Nyeri, so mbili ni mbili kusabu, uje na kwa gevi mali kuna food mob, food ikuwa expensive. So pale hivyo ukiwa na so mbili uko poa. Uko sawa. Kusabu, pale 20 bomanzo ukona madondo, ugali, nono unakiwa food, zwa, si kupimiwa kama Nairobi, kusabu ni mob. Yes. So, ukokolewa job. Iyo nilisukuma sukuma manze, sukuma nao sana. For how long? Iyo tulisukuma. Tulisukuma. Na badhe hata kamiti, kimiti alienda, ako Katar, akopoa sana siku hizi. So nilisukuma iyo, alafu ndio baadaye nikapata. Goja, so usiku munapatua posters,
munakoroga hii unga ya ngano, munaenda munapaka muna stick. Saa 10. Unafanya mapema. Saa 10 masaa 9. Watu wakiamka utatao iko safi na baadaye unaweza. Na unajua unapia na hiyo story you are very proud. Yaani you are very proud. Unajua. Unajua ukikachini ufikirie vitu umepita kwa live. Yes. Ndio umefanya ukue vile huko. So siwezi chini. Of course hiyo moment si poa. But baadaye unakuja kuelewa, unajua. Kwa hivyo unakusikiza keep fighting. Ya manzi kwa sababu zingine pia inakugania wea. Ya saja kutengeneza karakta yako. Yes. Nikifika mahali unaenda, utakuwa msia anajielewa. So every day 200 shillings? Yeah. Lakini sana sana kama kuna kitu. Yes. Mneza kaa pia bila mboka. Lakini pia kulikuwa na boyfriend kwa chokuki, alikuwa na uzaga jaba. So usiku, alikuwa napenda sana. Kutengeneza hii mic vizuri. Alikuwa nafunga, alikuwa na baridi. Mm-hmm. So ange niachia ni msukumia mpaka kitu saa 6. Kupiga kuzajaba, kuzajaba ni mogoka. Lakini saa ile kumalizia, sile. Matawi. Unajua ya jaba kuja na robota. Robota ni yo mandizi. Unajua jaba uko mandizi, ya mile pe bagia yelo. Yes. Asi robota moja ni, yo robota moja anauza. Ikaribia kuisha, ando ananiachia. Na muuzia uzia. Sawa unalipo how much? Iyo sana sana nikuwa naifanya kwa sababu alikuwa gana CD player. Na nikuwa nataka ama ilia kupractice. Oh no. So ilikuwa ni kama a butter trade. At least iyo time, afu makasuma si wengi yoma time. So nikuwa na CD player hapo neza andika madoba. So hakuna kitu unalipwa? Akijisikia. Alikuwa kamse tu random. Leo anaweza amua kupiga hivi. Wewe unataka tu place uta practice kwa na CD player. Wow. Yeah. Iwe mbaya. Oi mamwana. Alikuwa kana CD player tu fulani hapo tu. So tuko na piga gatizi hapo kwa hiyo base yake. Alikuwa mse mpoa pia. Nasema tu hivi, alikuwa connectors tu wa life yangu. Destiny connectors. Yeah. It doesn't matter walikuwa anakaa aje, walikuwa anauza nini. Manze. Ilikuwa fiti. Yes. Ilikuwa pox sababu ni learn a lot. Unaona? So your time tulikuwa na crew na group. Tulikuwa tutaga mafeflani. Mafeflani. Yani fair, uzwa fair zamani, shenya zamani, fair ni bunduki. Sasa tuna speed car, car fair. Saji tuko wengi mafeflani. Mafeflani. Ero ni genge ya vio. So mnauza majaba, mabakisho ya majaba pale mkipractice. Yeah, so na ilifika mahali tu vitu kulikuwa na boy wangu fulani. Alikuwa anaitwa kwa Omari. So Omari alikuja kaniambia, ilikuwa ni juma fulani, jo kuna zile siku unafiligi vitu haziendi poa. So mkiwa siku manzee nilienda mosque. Ilikuwa Ijumaa. So nikaenda mapema. Ile na bonga tu na saja tu. Mimi nakwambia hiyo day nikitoka, umeona kana mbaya then nimetoka tao nimeona lori flying. Hiyo time ilikuwa Celtel. Wameka nini hapo ati kuna talent search. Si uende mazo jiandikishe. Mimi nikamwambia nilikuwa nimezoea hizo makampuni wanakuja hapo sijui na malori. Alafu manzee ati wanasema talent search. Manzee ushapiga verse wanaanza huyu ama huyu. Huyu ama huyu, alafu unapigwa tisho. Nikuwa nachukia hizo ma vibe ziko zinanibamba. Warudie. Manzee imba tena. Huyu ama huyu, alafu unapigwa tisho. Sasa mimi sikuwa napenda hizo. Mimi kuna chukulia. Unachoma. Mimi nataka kwenda another job. Step. Yes. Stay kupewa t-shirt. Ana kanda pewa t-shirt. At least basi ramu nilipia studio session, unaona? So mimi nikamwambia hizo zote tunatukupa matisho. Akanambia pana, hii ina ka serious. Kuna mpaka stage nini? Si lori. So tu huyu ama huyu. Arudie. So mimi nikafika hapo, wakasema atukujiandikisha lazima uko na leni ya Celtel. Mimi sina hata simu. Nikapata tu good Samaritan hapo. Nikaandika tu na stranger. So hata sifikiri nikiandika namba ya stranger. Juu labda angeamua kumpigia mimi sijui. Yeah. Umsa akasema ni sawa, akaniandikisha mimi nikakaa hapo.
manzi nikafanya hiyo talent search nikamweza number 2. Nikawa nimepatiwa phone. Na nikapatiwa voucher ya 30,000. What? Lakini ilikuwa August, ikaiva December. So akasema hiyo ilikuwa siku za province. Akasema wataenda in every province akachukua the best 3 artists. So nikaona la simba, nikapata simu yangu ya kwanza in my life. Wow, naona siku. Ilikuwa Nokia. Kaleka 11, nika 11-10, kaleka kadogo kale. Ila ya snake ile. Yundu ilikuwa simu yangu ya kwanza na airtime ya 500. Wow. Na sina mtu wa kukol. Hauna namba ya mtu hata mmoja. Hakuna mtu akukol. Kila mtu akuwa hapo geto. Ukimtaka utaenda kwa mgutu. Na kwa mgutu. So anyway, nikapata my first phone. Alafu my mom hiyo time imemzidia. Ndio sasa akaenda kapigogo picha. Ndio kajulikana kwa na brain tumor. Akaletwa Kenyatta. So alikuja mbele yangu. So mi kidogo nikapigio simu. Sa uko na simu. Nikapigio. Tulilembo simu. Tutawapigia through that phone to mwapea. So nikapigio. Walikuwa metulipia nini ile shuttle. Nikaingia Kanairo manze. Umerudi Kanairo. Tukachukuliwa manze hapo tea room. Tukapelekwa kwa mahoteli manze. Tunapelekwa. Manze mizi onotelika hizo jo. Basa mbuka suwa kwanza kuona buffet. Nikuwa nauliza. Uko sure tunaweza chukua kila kitu tunaona hapa. Nisikuwa ni mwona buffet kwa maisha yangu. ilikuwa amazing. Oya, namambia, kutoka hapa mbaka huko. Ati oya. Awe ni ya gotoraka. ilikuwa my first experience as so many things, manze. Wow. Tunapanga hapo, alafu pia anataka kujua kama nitakatwa. Unajua, ujabado kwa na ilo majengo hiko. Unatu ukirushwa. Unauliza, sitakatwa ama hii imelipiwa. Imelipiwa. Chakula. Atunauliza, mkoshua tunachukua hapa mpaka mwisho. Na unalala kwa hoteli poa. Poa sana, sana. Yote matongo ni plaka hoteli hata nini sijui. Sasa ningejua. Hoteli tu ni hoteli kwangu lakini ilikuwa poa. Wow. Manzee kidogo tulika 1 week. Ate? So kulikuwa na activities. Tukapelekwa Nairobi National Park. Unaweza imagine tu zikuwa zimehappen so fast. Niko, ndo umitana niko kwa National Park. Nikuwa fikiri za walami. Na umekuja after kukaa kama miaka ngapi Nyeri after form 4? Hizo ni miaka mingi. Unaweza imagine sana nishamaliza form 4. Form 4 umeuza jugu. Niko kama 22 hapo. Ni kama miaka 4. Nimekaa. Dry ghetto. Nyeri ghetto. So everything was amazing and umeingia National Park. Umeingia National Park jo. Nisikia fiti. Ukirudi pala ni buffet. After kuwa na simu. Sawa kutoka hapo. Nikakuja nini. Tukafanya sasa hiyo. Tukaenda kwa radio station. Kufanya ma interview. Ate? Hata nakumbuka nilipo ni freestyle. Sasa mimi sijaambiwa ati uwezi kasi kwa radio. Sasa mimi sijui hizi rules. Mimi ufe kusema vitu zingine. Kukasa aje. Asa sema azi mbaya. Unajua ni kutuambia sio kurudia. So. Langoja kutukanana. Lakini tukumingana na rhyme tu. Sasa ati nikuwa natukana mtu. Nile mimi tu. Nile tu language sipo for the radio. But anyway. Atukambo, kijana geto. Competition nikakam. Sio tuko, marapa wanoma. Lakini manze, walenza kwa announce from 10 going upwards. Manze ni kwa natuwa meitwa, sijaitwa, imefika number 2. Roho yangu inapiga. Imagine jo, ilikuwa the first time in my life, niliwahi shinda kitu. Wala, yu nilikutulishinda, yani kitu. Kashinda manze, nikakuwa Number one. Ulikuwa kwenu umepiga line gani? Unaweza kumbuka what made you? Nilimba jana kuliendaje? Ati? Nilikuwa gani hiyo song? Ndio uliimba? Ndio niliimba. Yuno niliimba. Sasa, ebu piga, dry. Kweli jana kuliendaje? Suseme aje. Aje. Ibu no tuzaanza.
Oi kai wako. Aya azia. Kulijana kuliendaje? Aje. Kulijana nilikunywaje? Aje. Kulijana nililewaje? Aje. Yo waseni ambie kuliendaje? So nilimbaga yo yo song. Ilishika alafu hiyo kwanza ni rahisi. Yes. Watu walikuwa wananijibu aje. Alionge sema nilikuwa nimekaa na wasaid tulifanyaga pale Uhuru Gardens. Nikana usiwa number 1 nikashinda what? Nikashinda ma my equipment nikapewa ma TV piano like ma instruments gadgets na do ngapi sasa hapo umeangukia wote imeongeza imekuwa nilisikia ilikuwa so ile 30 so ilikuwa na 130 na ma hata equipment ndo ilikuwa mob so Clemo alikuwa so ilikuwa hivi walikuwa mlikuwa mnaperform watu watatu alafu artist anajulikana na perform sasa jua kali na Clemo walikuwa kwa crowd jua alikuwa na perform yes so mnyoka hivi kwa basi nikamwona mtu wa satellite Clemo anakutafuta ukirudi kwa nye, ukirudi Nyeri hapana hapo tu kwa event after nimetoka kwa stage hata ni before ni announce number 1 na ujua Clemo hiyo time anzi ameshika huku mbaya sana kiasi jimu hata anda 18 yani kumbe ni anda 18 nikalifre records kila mahali beat ya Clemo sikia hivi manzee napatana na Clemo Clemo akanambia ni aje nimefurahi sana vile umeperform hiyo song ume record hiyo song kamwambia hapana hata nina compete tu akanambia sawa si nikupe namba ya nikupe namba yangu nataka kurekodi hiyo song wow imagine sikuwa naamini he Uni Clemo unaga kwa TV na hapa ukopo na jua tu niko starstruck unajua yani vitu zikuwa zina happen so fast kwa sababu mimi nilikuwa tu ghetto last week Monday umekelewa juu ya buffet umetolewa kwa kazi ya kuuza jaba usiku na ndio huyu sasa ni Clemo anakutafuta ananitafuta oi nikasave namba na yeye mwana wa rehema na mimi nikasave namba yake nikarudi nikachagulia namba 1 nikarudi Nyeri nikasukuma mwezi wa kwanza Clemo simu apigi simu ikipiga ingi ma gadgets umerudi nazo wote nimerudi nazo umeuza sijauza nilipatia zingine bro kanamazia kuna buda fulani ako na kanisa fulani hapa hiyo piano inaweza taka 3 kila Sunday tukaanza kukombolesha piano kwa church fulani mulikuwa mnalipwa alikuwa tupiga 3 unajua at least ka Sunday kuna kuna kakiru kanaingia. Kuna kakiru. Kayo yo noma. Na TV. TV nilikuwa nayo. Zingine nikapatia bro yangu but sasa manzi nikasukuma kama miezi kadhaa. Akasema Clemo alinisahau. Manzi. From nowhere tu Clemo akanicall. Hata jukani nilikuwa busy yake. So rudi home. Umekodesha piano yako. Sana unachukua 3000 na TV zako. Tunagana na bro, 15 kila mtu. 15 kila mtu. Junior tafuta soko. Na ame make sure huo pasta anijui. Yeye ni anajua, anajua bro yangu. Ana maybe ilikuwa mingi, sijui hapa kwa ananigonga sijui. Sasa umerudi job gani huko? Mungevyo. Hapana sasa sina survive na hii do. Na au una survive hiyo au upige kazi nyingine? Napiga mimi napenda tu kuimba. Of course nafanya hizo majaba. Jaba moja moja. Lakini unajua pia nakumbuka nilipata ile voucher pia nikaongezea do nyingine ya hosi. Nilikuwa na do kiasi. Oh, hii do ulipatia madhe? Nikabaki na kidogo ya kutumia. Ocha. Kwa sababu unajua yani kesho unafikiri budget ni nini ukifikiria? Unajua mimi nikuja Nairobi nikashtuka ati jaba huko ni 200. Yani Nyeri jaba ni 30 bob. Kuna jaba ya 30 bob. Yes. Nalia huyu. Huyu mkulaji jaba huyu. Sasa kama la mestuka. Kai wako. Kuna jaba ya 30, 20, 40 na 50. So unaweza imagine ikiwa na tao. Hiyo ni iko na budget kama ya wiki mbili. Wiki mbili na uko na pesa ya kwa piano sababu, pale. Ukinunua jaba ya 50 ni kama mtu amenunua jaba ya so 3 Nairobi. Unaekewa kuwekea. Wewe anyway, ni customer. Yes. Wewe ni big fish. Umechukua 50. Unaona? Alafu uko na businessman uko na piano. Uko na njugu. Pasta na nesi lazima tume piano Sunday. Kila kitu ilikuwa tu iko sawa. Dr. Edgar Vega ya kuhuruka.
mareke gwele. Watu utoka mbali. Ukweli. Na unasikia, Rachel Jedi nedera kuona we UK. Mwetere ile meja mudhenya wa 28th. Mm. Kenyans in the party in the park. Very yeah, good. Yeah. Sasa umekaa ghetto. Uko point ya keg. Klemo waka Nicole. Hello. Klemo. Kana menaji nataka ukuje Nairobi. Nikashtuka. So nikambia Klemo. Aina noma. Mm. So kulikuwa na besti yangu fulani. Mm. Alikuwa konda wa number 9. Mm-hmm. Za Isili. Kulingana na yaki kuja kutembea. Mm. Mwanzo wa Adwa Nairofi. Mm, Adwa Nairofi. Mauka kesha gi. Yes. Mm. Alikuwa na ujaga medunga. Anto mbena kaga Isili. Mm. So nikuwa na kuna uki jana. Na kujaga nyeri utu utishaga kila December. Uh-huh. Sinika mkol. Wakanyosto. Kampigia. Ya wakanyosto ni aji. Akanchapia we nikamwambia nimepata deadline na Klemo nataka kukuja sinaweza kuja kuishi kwako. Akaniambia na noma we make sure umeshukia mlango kubwa. Hapana kona mbaya. Kona mbaya. Kona mbaya pale Park Road. Kona mbaya na kitukaa hiyo. Nikashukia hapo. Sasa hizo siku namba 9 zilikuwa zinapitaga Park Road. Zilikuwa zinaga number 6 liko nenda clockwise, number 9 anti-clockwise. Yes. Hata unashanga hizi ni games gani? Ni same route moja lakini lakini number 6 zimesota. So niko nasimama tu hapo akuja ameniingiza kwa ile mata alikuwa nayo. Mimi nimeenda na hivyo tumekaa na yeye amaliza job ni nini? Mimi anaanza kufika pale Isili. Kume jamaa naka Madhare. Place inaitwa Kosovo. Miss Desh tuka hivyo. Alafu yote time kulikuwa na kiawa kuruka. Kiawa ni nini? Mungiki. Oh, kiawa. Oh, kiawa. Kiawa walikuwa kila mahali. Nimeko bila. Sasa pale Isili, pale Senti, sasa kuna petrol station. Zamani ilikuwa tu ni Grao. So manze unaingia hivyo unateremka unapata Nairobi River unapita Shake. Shake sasa ilikuwa place ya steam. Yes. Hapo ni watu wa steam yani watu wa unajua watu wa ngango. Eh. Ukishapita Shake unaenda hivyo juu unafika. Steam ni kukunywa. Hapana changa. Changa. Yeah. Likunuzo Shake. Unapita Shake unaenda juu unafika depo unaenda unateremka unaenda Kosovo. So ni kwa nakaa huko. Ilikuwa noma. Ati sasa wa kiawa. Kiawa ndio wamejaa. Kiawa alikuwa wamejaa huko mbaya. Tunaka hivi kidogo unasikia na gonga. Manzini sikia jamaa ameshtuka. Anaambia joko na 50 bob hapo. Namanya nini? Ina security. Watoa 50 bob ya security. Na 40 bob ya takataka. Alafu anandika na chok kama tuwa statistics. Nandiko hapo hivyo huyu ameli. Anandika na choka. Ni kiawa. Nana kupia receipt. Ilikuwa noma. Walikuwa maka na receipt. Lakini ilikuwa ga... Baadhi kulikuwa na security mbaya. But unaogopa na jeki design. Mhm. Lakini hoteli zao walikuwa na some food poa. Oh, kuna. Ulikuwa unaenda hizo? Niko naenda ga yeye. Wanakupika nini? Chakula tu ya kawaida. So, umeingia sasa huko Madhare. Niko Madhare Kosovo. Kosovo. Jehovah. Umepigia Klemo? Sasa Klemo atu naishi Kosovo. So mimi inaendaga natembeaga tu unatembea tu straight ukitoka hapo ukiingia ukitoka Isili hapo hivyo St. Teresa's ni straight maka California mguu na mguu tu ujasazo kuna activity sana. Yes. Unajua kama ni mbali. Mwa sasa tu 7 watu wakaanza kufight. Ikakuwa noma. Sama nzi kaanza kukuwa noma. Wata kaza kupigana na moto wose watu walikuwa wanapigana. The crash is yes. Yo sasa ilikuwa noma sana Madhari. Manze so mimi ndo siku Klemo alijoga naishi Madhari. Alishtuka. Ndio sasa mimi niko na mbaga na Kaisili. Alishtuka kwa nini? Lakini Madhari nikwambia hata kani kwa naishi ghetto. Mimi nilishtuka sana. Ujemira nikishi ghetto, siku ni mwana gato ikula moshogi. Moshogi ni? Ile kichwa ya kuku imekuwa viazi. Niliona ga huko. Nilikuwa nimeshtuka. Niki kichwa ya kuku. Unaona kichwa ya kuku, haina mfupa ya ndani. Sio ni ile macho, big ni hiyo nyama ya shingo. Alafu inawekwa viazi, waru. Alafu ni tubob.
Manzi siku ya kwanza mimi nashindwa kukula. Msana anambia usiangalie macho. Okay. Nilijiona kama neno huko. Na unasikia una get stress na umedoka ghetto majengo. Sijawahi ona hivyo. Tu Bob. Tu Bob kuna mpaka na mara, kuna mara ya kuku ya Tu Bob. Hapo kwanza kumejaa watu wa steam. Watu wa steam na mara ya kuku wana like mbaya. Munezwa kama mara inatupagwa. Huko huko ghetto. Na ni tamu by the way, kuna madhana karanga hapo hiyo mara. Eh, unaamini kuna mara ya kuku. Ati kichwa iko na waru inaitwa aje? Mushogi. kai wako. Lazima utu zote. Modoshi wanawi wale wateriwa London. Na watu dieta wega. Ay my God. Same person. Mushogi ukapua cha kuangalia macho. Pila waru. Yo nao nilikakaa kabla nizoe. Mhm. Watu ulizoea? Nilizoea baadaye kwa sababu. Mhm. So unajua hiyo time nikana claimo, so unajua claimo wange nipatie ati ajui maneno yangu. Mhm. So claimo alikuja kujua unaishi kwa kutengeneza kaushanga. Mhm. Hizi maushanga hizi. Mm-hmm. Asi whole time Masai Market ilikuwaga hapa Globe. Mm-hmm. Unaona hapa Globe mbali wameka maduka. Yes. Hapo ndo Masai Market ilikuwa zamani. Mm-hmm. So kuna msitu kwa natangeza kaushanga ilikuwaga pale hapo garage. Hapo kama unataka kuingia Calif. Mm-hmm. Tukuna mtangeneza gapo. Mm-hmm. Na unalipua. Utalipua chain ukimali. Mm, ukimaliza. Mm, chain moja ni 50. Ah. Nata nikuambia chain moja iko na makamba kama 50. Mm-hmm. Siti chain moja, niko na ma? Yes. Mauzimo. Nyingi. Mm. 50. Umeanza biashara sasa huku. But ile tu ya kwanza tu kukula, kupata food hivyo. Mm. Sababu at least wakanyosto pia na kamturi side ingine. Wakanyosto ni nani? Sasa wakanyosto, umesa wakanyosto ndo alinileta madhani. Oh, uyu chali waisili. Wakanyosto. Na mwenye likuwa gana dunga. Ungesa manatana ishikare. Likuwa gana dunga, uo boy. Ujo madhare kumejaa wagisu. Wanauza gama njusu. Wanatuagezo njumu manjumu wapu. Wako na maviatu kali kali. Wangisu ni minu sikatuwa kitu wagisu. Wako na utanzania fulani tu wako. Wanauza vitu kali kali. Walijipata madhare aje. Lakini wako na vitu kali kali. Link up za maviatu kali kali. So umeanza kuuza ushanga na bado unaenda kwa Klemo. Klemo unafanya nini huko? Sasa kwa Klemo sasa ninaamini kuja tu record. Uh-huh. So Klemo akanaamini nile ku record pia mangoma mingi. Mm-hmm. Basi sasa unajua kama ameamua kunisponsor kufanya ngoma sasa kumpatia mashida zangu. Mhm. Basi tuseme wenye kulikuja kukaribika bidi nimwambie ukweli. Ndio sasa hapo ndo nika move in kwake. Mhm. Uka move in sasa kwa. Na baadaye hiyo part nimesema leo. Zai sema hiyo part man. Wow. It's the first time nime hiyo part na kwa nimeomit. Oh nice. Wow, uka sasa akakuhost. Klemo anakuhost wapi? Kwake ku Parklands. Parkland. Ah! Umetoka kwa kichwa ya kukuna. Maze niruka shua mpaka Parklands. Kwanza niko na shanga sana mazema ni bwa Klemo ni wa Hindi. Mzee ona hivyo. Jimi najua Muhindi jua anafaa kukuuzia vitu. Klemo ni maneiba. Ujua zilikuwa shocking to me. Ujua niko Na umetoka ile kuku tumesema tunaita Mushogi. Mushogi. Eh. Umetoka kwa Mushogi? Eh. Umeenda Parklands. Eh. Sasa ni wewe na Wahindi. Sasa ni mimi na Wahindi. Ni kama movie. Tunaambiwa ati watu ati Wagisu ni Waganda. Oh, ni Waganda. Ni Waganda. Oh, okay. Mushogi Parklands. Yes. My God, yeah. Akakuhost. Akani usiku wake manzeno wifi yake. Wow. Manze hiyo kwanza ilikuwa noma. Alafu sasa alikuwa ame rent nyumba mbili. Mm. Ya kwanza alikuwa anaishi chini alikuwa amegeuza kama studio mm-hmm. but ilikuwa na ma bedroom na nini. So nilikuwa naishi huko. Wow. Nilikuwa naishi manze asili ilikuwa dream manje nilikuwa nalala mali studio iko. Wow. Alafu akanifundisha kujirecord nilikuwa na record mbaya. Hebu sikia. Ulikuwa unakaa majengo yeah. Unalala ukiuza jaba mugoka yeah. Ndio upate mahali kuna VCD yeah. Ndio upractice yes. Sasa God amekuleta Nairobi yeah. Amekuingiza kwa Klemuka hostiwa yeah. Your dream kuna yes. Studio yeah. Na unalala pale nalala hapo hapo
baga nikaanza kujua kutumia mashini za studio. Kama kuna instrumento na nana nasikiza instrumento kwa YouTube na jikatia na loop. Na record tu, na mbea kilemoni kwa na my ideas. Hata hizo manikopoa hizo, nijirecord mwenyewe na mabiti zingine. Ndo kilemoni tu akajua akatengeneza instrumento, alikuwa nafanya gaivo. Wow. Anafungua folder yangu nime, nimejaza mangoma, juni likuwa dream yangu, najua. Wow. Yeah. So umeanza kujirecord. Apart from music, unafanya nini ama tu umeju umefika Parklands? Hapana, sasa niko na Klemo sasa. Klemo anipea everything. Lakini mimi siko nimezoka kupewa kitu. Unajua so, ugeto bado inakuchase. So Klemo akiniacha huko, siendi lunch ni anafika anamwambia meja akuja lunch. Klemo anatajumbo ni kwenda lunch. Sasa mimi naona aibu kwenda kubisha. Unaonelewa, unaona sasa nipea place ya kulala. Wananipea sapa. Production. Sana ona. Kuna kusha food. Na sinasikia ibu. Sana fikiri wa ifeka linoti. Suu msi hata ikuja kuchukua food. So walikuwa na kuchakana na ingia mlango ya nyume. Hapo ya kicha na nacha. Na amekuwekea food. Nacha food hapo. Ama Klemo ikuja subuhi. Tuna nanae ile studio iko kali. Tuna nanae studio. Juklemo tukua ndaga subuhi. 8 tuko studio. Wow. Tukua toka ga 6, 7. Every day. So ni kurekod. Utaachilia hizi ngoma? Ndaachilia jana kuliendaje sasa. Ikiwa merekodiwa? Sasa ni merekodiwa na Klemo. Tukaachilia ile ngoma. We. Saa kuachilia, saa kuachilia ngoma, bado nini haiishi. Iva, ima nina violence haiishi. 2007. Nikajua ile mziki imepotelea. Kwa hiyo, confusion mingi. Lakini from noya manze, ilinza tu kushika watu. Yenyewe tu vile Kibaki alisa limena na Rao, watu wakatulia, ikaanza kuchizo pole pole. Ndiyo hiyo. Ikaanza tu kushika wase, manzee na hivu unomesha angu, ikaanza kubadilika tu pole pole. Music sasa imeanza kutamba. Hapana, saa kile muda atanipeleka kwa mall mara ya kwanza. Sawa kwa miaka 20k. Talk to these young men and women. Kama 24 hapo. Real Gen Z. Kilema kanipeleka kwa mall. Akanifanya niambie kwanza humuka manzee unjo saa mimi. Mall liko nasomaga shule kwa textbook. Ati there's a place called Uchumi. Iko na kila kitu. Ujoki wa huko up country unaambiwa mall yani ni mtu na kumbi kwa ni kama heaven. Uwezi, unashangaa. Ilikuwa hii lifestyle. Ile mwole lifestyle ya tao. Ilikuwa mwole za kwanza na Nairo. Na kumbuka nilikuwa manze impressed. Yani niko, wah, ikitupilisi na kafiti jo. Klemo akaniambia chukua nguo. Nataka uchukue nguo. Mimi ninge kwa hii shop naangalia hivi jeans. Jo naona 3,000. Nasema ninge kuwa mtumba manze. Hizi ni jeans nyingine kama 10. Nikanani kambia Klemo ati mi Klemo mi naonaje hizi pesa unipe niingie wadhi. Anambia nimesema uchague nguo. Mi naambia wadhi naweza pata mingi. Hatai kusikia. Jubado ija niingia naweza spend pesa hivyo. Unaona bado ile niliko mi by then nilikasana kabla hata nianze kutoa ati pesa fulani ni mtu fulani. Unaona? Zimi mi yani sielewi yani. So ukafanya shopping. Nikafanya shopping. Alafu nafikiri niko nafikiri mara kwa kwanza I think ni venye Klemo aje niambia lakini nafikiri pia niko nanuka kajasho. Jitu liingia hivi kwa mola kaniambia kuna kitu inaitwa roll on. Ile ilikuwa the first time nilikambia unapaka kwa makwa. Unapaka kwa makwa hapa. Nikamwambia wallahi hii sijaiambiwa na Mokoro ama nini. Kana mimi nitwa Rolon. Piga upa na si. Oya. Akwambika jasho kidogo. Nikajua. Na nikwambia kitu fine modoni. Sasa ni sipojipaka Rolon, nasikia kajasho. Unashangaa niko na ishaji za zamani. Na zamani sikuwa napaka Rolon. Lakini sasa nishaingia kwa hiyo maisha. Ya Rolon. Kai. Oi gai wako. Ukachukua karolon. Anakwambia ni ya kupitisha makwapa. Unapitisha picha makwapa at least, unajua. Sema ya asante. So nilikuwa na patizi vitu for the first time. So yes. Oh, yeah. Kulikuwa na kitu kinacho cha Golatinese. Hii cha Golatinese
kulikuwa kama watu wanaweza kumbuka kulikuwa na entrance. Yes. Ukiingia unaweza ingia na limousine, kulikuwa na ini siku za awards, awards kiwa Kenya kulikuwa na awards kutoka Dalton Easter Awards. So imagine kuna a certain politician kutoka Rift Valley alikuwa mbambika sana na na story yangu. Juu nilisema kaso yangu kwa TV. Aka approach watu wa chaguo la Tinizi. Akamwambia anataka kupatia meja chopa yangu imuingize chaguo la Tinizi. Ate? Haki ya Mungu. Mimi kile mwana na mezi vitu. Unasikia vitu zinazina happen haraka. Gai. Mimi nachanganikiwa na maisha. Nikaambia hata siamini. Mimi nakwambia hiyo chopa ilitoka Rift Valley asubuhi ikaland Wilson. Nimeingia mimi the first ndege niloipanda ilikuwa hiyo chopa. Nikapanda paka alafu nakumbuka yule pilot alikuwa anashangaa mimi ni nani, like ameambia toke ngware hivyo. Ananiuliza wewe ni nani kijana? Mimi namwambia mimi naimbaga tu. Wewe ni major. Lakini imagine niko ni umsi alibambika na mimi tu hivyo. Akanipia chopa John kaingia ganayo carnival. Carnival. Yeah. For the first time. Kwa sababu kwenye video, naangalia chini na umekilima kwa nambia, angalia watu, smile, smile. Kwa sababu, sina confidence, tena zoa, yani, hii spotlight, sija zoa hizi vitu. Yeah, manzi. Ulikuwa na umeangalia chini? Yeah, nimeangalia chini, kwa sababu, naona kwa sababu, yani, ilikuwa, yani Mungu tu, yani misijui niseme nini, tu, sema tu wa Mungu wa santi, tu, ya juu vitu zikuwa, zilinza tuku unhappened. Umeingia kisasa kani? Utasema umoro ni mgani alisema upo ndege? Hapana, alisema hakuwa anataka kujulikana. Oh, sawa, we filter. Sawa. Hata sikoi sema jina yake. Very good. Yeye alikuwa amebambika tu. But ulishukuru sana, sana. Umeingia carnival? Bado uko shaye, umepiga majins marolon. Umeshinda? Nikashinda best new artist, best new song. Wow. Best video nilikuwa na awards tatu. Hold there. Kuna our upcoming artists. Tumnawaona hao anguka nayo na whatever. Ukiingia online unapata watu wanawabully ati you don't have energy au ongei na crowd, hauna confidence. Na umeanzia tu. Acha nikwambie hata mimi nilikuwa hivyo. Kwa sababu unafuelewe mtu ametoka kama nimetoka na kwenye nimetoka. Everything is new to you. Yes. Unanielewa? Unaona interview fulani ni the for your first interview, ujuji bebeaji ujuji useme nini. Unaona, lazima upatie mtu time ya kugrow. Yes. Hata mimi kuperform sikuwa naangalia ga watu, nilikuwa naangalia ili kwa gani vita na claim, angalia watu smile. Sasa nikaanza kuangalia ga miti naangalia mata, ndio nikikaa hivi nafikiri na kuangalia kwa sababu nilikuwa nikiangalia mtu nasahau lyrics, naanza kufikiria fikiria mambo. Unaona sasa mademu wasupua supu hata si hapana inakuwaga hivi. Unasema kila mtu mkono mmoja, mkono mmoja. So nakuta, kama kila mtu ameinua mkono, kuna ile mtu pale amevaa reda jainua, anakusumbua akili. Unanielewa? Lakini like, unashinduliza mambo yako. Mbona unse ni mpiaji? Unanielewa? Lakini like, lazima uendelee na show, lakini hata show ikiendelea unafikiria tu mse yule mse wa red ule. Unajua? So nilitake time kwanza kuwa na courage ya kuangalia wase. Mimi by the nikiingia mahali nione uko hapa mbele. Na niwe pekeo na kumeboyaka. Mutu wa mtu mbele wenda huko nyuma. Eh, wala, it means ni juu. Najua venye ilafanyaga mtu akili. Akuwe distracted. Yes. So ilikuwa hizo. So nikaanza kuwa na courage pole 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 pole. Ilikuwa gaivo. Mi hata my first campus show nilibuiwagwa. Juu nilifanyaga pale Parklands Law School. Manza wamesama, wamini meingizo hapo hivo. Ati joo. Uni meja na by the nikaingia gapo ilikuwa gani sijui kama naweza sema alikuwa certain so sprite na manzi ya same huko ni mwa big up sana kwa sababu hata after kubuiwa hawako iniacha walifanya gatua na mimi. Oh, ulikuwa natua sasa uko sponsored na Sprite. Ilikuwa show ya kwanza. Ilikuwa hapana, unasema nini mpaka nimetengeneza poster ati coming soon, nimeandika hapo bango la biashara, niko poa. Sasa nimepea bisti yangu ati kila mtu akiingia apatiwe po poster. Mimi na kwa bisti yangu aliniambia ni kama kila mtu ameangusha poster yako chini. Unaangalia hivi. Ilikuwa show ya bake. Unaangalia hivi Sadiliovo. Kumejatuma posta zangu ziko watu wamekanyanga. Sadiliovo ni nini? Ni place nyingine Langata ya bake. Okay. Grao. Watu wameangusha poster. Maposa zote zimeangushwa chini. Hawataki? Ah, sasa tu wanijui.
So mimi ningia pale manzi niko hapo jo kulijana kulienda aje wase wasomo jo sa watu wanataka kucheza baki bizi yangu sababu bizi yangu amepo akona America nisaidie ku hype wase acheni hizo nasikia kuzileza wewe toka tucheze baki nakumbuka nilikuwa nasikata kulia nambia klemo hii kitu imeanza kai imeisha walai. Lakini ilikuwa na ni prepare. But after hapo nikaanza kujua ku control crowd ni pole pole. Yes. Lazima upatie mtu hizi kuna new song leo expect to perform ni kama amekopa miaka mob. True. Lazima upate experience. And that is what the listener anataka. Miracles. Yes. Hata ni kama juzi nilipatana na video fulani kwa TikTok ya Sammy Do na msi mwingine tuko na ni alikuwa na ma Bibi Mbexe. Mwigai wa joro ya Mwigai hati alikuwa na mabibi Mbexe. Mwigai kuna vidu niliona Mwigai na Samido ki nikamu wanatukana wana huyu wanachongo wana wana likutoka huyu nini nikasema do you think yusi mekuja futa miaka ya kuperform. Yes. Umenyelewa. Uwezi uwezi kwa tuna ngoma moja kiku leo ukwe na idiaka hiyo. Awezi wapa nikuwa naenda hapo. Yani kitu kama hiyo. Yes. Ni wame perform sana. Wakona CD inaweza tuchongo wani. Ina kamba experience na ina entertain watu. Yeah, but sasa tu unexpect ukianza ukue mnoma hivyo. It can't happen. Yeah. So waku karibu ulie hii Sprite tour. Yes, nilikaipiga tu poa. Na hivyo vitu zikaendelea kukua tu poa. So ukaanza ku release ngoma. Nikaanza ku release ngoma. Unalipwa. Umeanza kupata tuganji. Napata tuganji ni bado nishina klemo. Nishina klemo bado. Hachoki. Acho kile nsakle move ni ilikuwa one bedroom yo keja. Mimi niko nakaa chini. Sakle mo kanambia mimi nataka kuhama. Na nataka kukuacha huko. Nikamwambia Klemo mimi siezani na rent ya Parklands. Akanambia sawa, ende utafute nyumba. Nikamwambia mimi nataka kuishi huko either umo. Ama Isili, kuna maeneza pata bedsit. Klemo akanambia pana, utaishi huku. Amini unaeza. Ambia Klemo misiezi. Ate? Mize ilipa rent car hizo. How much? Ilikuwa, hiyo time ilikuwa 207, ilikuwa 17,000. Ate? Hiyo time. Hiyo time. Na by the way after nini ilimalizo, juu nini kijengo nilikuwa tu hapo. Hii nini, Thika Super Highway, sabi ni waliongeza na huku ndani. Rent ikapanda, zaidi. Na nakuambia kuwacha pale? Manze asayo ni sasa akaniacha hapo. Sina kumbuka nilikuwa naogopa, so hata nilimbabisenga kuja kuishi na mimi tuna share rent. So polepole hivyo nikaanza kuzoea. So nikaanza tu kukua stable hivyo polepole nikijipanga na life. Umeanza kuitwa magigs? Nimeanza kuitwa magig. Of course mara kwanza sikuwa najua maneno ya finances vizuri, ni kutimbua hapa na pale. Shikilia hapo. Hapo sasa ndio vijana wanatupia mbao. Hapo ndio tunatupia mbao. Hii ni uye ati system ya token mita ya kunira fatara okoro updated. Niodo muhodo na gotire marehi. Wamu kila do meneliku makure Kenya Power, ikira kodi ya abere, niguwa oriset, ushoke mekira kodi ya kere, niguwe koro ya updated, utigiri la token mita yaku, nigu vya na abere na kuruta vira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Unaomba serikali tusaidie! Aki! Na mimi kwanza bwana yangu ni mlevu! Kuku yangu ameniibia! Order! Leo tunademand return of the Jiko we know and trust! Jikokoa! Si Jikokoa ilikuwa na save pesa? Na hata ileti moshi kwa nyumba? Madam, Jikokoa ni ile ile tumebadilishwa jina. Saa hizi inaitwa Ikoa. Ni ile ile jiko mlikuwa mnaipenda na kuienzi. Ile ile jiko inatumia makaa kidogo kupika chakula kingi na inakaa. Walichukua kila kitu kizuri kuhusu Jikokoa na kuifanya kuwa bora zaidi. Ikoa! Ungesema kitambo. Nimesema Ikoa! Hukumu patikana. Jikokoa is now Ikoa. Now introducing electric stoves, gas, grill and cooking accessories. Upgrade today. Ikoa, life-saving stoves. Right, thank you so much. And it was shocker. Yeah, I'm not. Twina Major.
himself yeah. Adoge mambo itaga okwonko ni agotora agiga kinya ko gwathiaga atia mudo gitoga theba kienyura atuika ati ume float ai mimi najua mbwexe sasa mali ajashikanisha ni ati samidu na mwigai wote ni mbwexe eh by the way what are by the way boxe ah yeah yeah major yeah. Umeachwa Parklands yes ume finance kidogo kidogo imeanza kukutisha and I think that is where most of us yeah. most of us including me and many others yeah. tunatupanga mbao ukianza yeah. mm. ume hit nime hit manze do ina come doki kuja ndio masherehe hapa na pale alafu tabia nyingine nilikuwa napangia pesa ijaingia juu nimeambiwa kuna show mbili Saturday Friday na nyingine next coming nini sasa mimi nikitimbua hii na timbua nimepanga na ya Friday na Saturday timbua ni kukunywa ile tu ile ile kusakuru kujipanga poa yes. na finances so sikuwa nimelan hiyo story yako yani so hiyo time niko tu I'm finding my way ujijui Inafika Friday unaambiwa unajua wale watu wa Friday wame cancel wamesema itafanywa next month ah ina noma kuna Saturday mune na Saturday unasikia wamesema tulipa na check na hiyo check itasainiwa Monday unasema ina noma Monday si mbali inafika Monday check inaruka hapana kule mtu anafaa ku sign alikuwa ame travel nje ya inchi atakuja next week Friday. Oh no. So nikaanza ku realize nikaanza mimi mwenyewe tu by my own mistakes alafu pia Clemo akaanza pia kuni advise. Nikaanza ku realize hii maneno ya kupanga pesa hauna. By the way we are losing there. Yeah. Unapangia salary na ujui kama utafutwa. Umeipangia yani alafu so Clemo akanifundisha kitu lazima ile do uko nayo. Yes. Accountability. Iyo duko nao unafaa uipange karibu mwaka yako yote. Yenye iko. Yenye uko nao saa hii. Yes. Ndio unafaa ujue ni pesa uko nayo saa hii from now mpaka December. Yes. Nyingine jaingia. Mm-hmm. So nikaanza kuchange mind yangu. I love that. The way I view money. Mm-hmm. So mimi siwezi panga na kitu sijashika na mkono. Hata jo tunashinda tukikuhype hapa UK. Uopangi na UK next week. Unapanga na yenye uko nayo. Jua, kesho manzee jejua na zingia JKIA. Yes. Oh yes. Unanielewa. Uh-huh. Kisha unaweza sikia jo tusalimie JKIA. Sio ndo mimi nakosa kwenda. Uh-huh. Sanda kazi nimetimbua hapa doa tinaenda UK alafu tena. Yeah. Wako kwa wanadandia mandege. Mm-hmm. Unanielewa. Yeah. So ni lazima ujipange na venye uko saa hii. Mm-hmm. Finances zako nikaanza kulanivu. Mm-hmm. Alafu pia nilikuwa na mabeste hao sikuwa na joga. Nilikuwa na mabeste na Clemo alikuwa ananiambia si marafiki zako. Mm-hmm. Na ni ukweli kwa sababu nikianza si nilikuwa tu na Clemo. Yes. Na kina wakanyosto. Hawa wengine walikuja baada. Baadaye. Ni kweli hizo watu wengine ni mabeste wangu mimi kwao ni kama mimi kwangu wananichukulia kama vile unaweza vaa nguo kali. Mm. Unaona? Ikisha fashion unatoa. Azina hivyo na pia ni mtu akona gari poa nini. Alafu mm. unajiona na meja. Yeah. Unanielewa? Wewe ni kama tu party ya completion ya the friendship. Akaenda kukatia madem. Unaelewa? So nikaanza kurealize kitu manze nikaanza kukatakata watu. Hata umeona vile nimekuja hapa nimekuja peke yangu. Oh yes. Umeona? Nimekupata kwa parking peke yako. Na by the way muende hivyo, mko peke yangu yani. Ada maandamano nilienda peke yangu. Do you realize watu wengi wanakutaka to use you? Yeah, maze nika notice kitu moja ujamini nikuza na akili ya mushadha. Mm. Niki ukiishi mimi kwa nimetoka nilikuwa na mama yangu tukonishi kwa plot. Yeah, sorry. So nilikuwa naona watu walikuwa wanasaidiana na mimi nimelelewa hivyo. Mm. Nimelelewa kama kuna shida kuna kitabu inatembea tunasaidia mtu fulani. Mm-hmm. Kama kwa mtu fulani ana kitu tunaanza kumsaidia na kitu nguu na kusaidia na kibiriti. Mm. So ni kudanua mentality na hero? Ya mushadha nigeshagi. Nigeshagi ya kudanua akili ya mushadha. Kwa sababu nilikaa huko. Nikarelease Nairobi iko hivyo. Nikutumiana. Kumbe rafiki yako ni rafiki kwa sababu kuna kitu anapata kutoka kwa kwako. But then you have to learn the hard way. Unanielewa? Lazima ako sasa mabeste ulijua hapa ndipo. Yeah. Uliland the hard way. Hapo ndio ulikuwa utupigie, utuchanue. Yeah. Manzi, nakumbuka sijui
hiyo time nilikuja nikakuwa msika. Mhm. So nafiki, just the normal sickness ama yes yes yes. Mhm. So nilikuwa na nasikia kama nasikia intogonini kama stitch kahasho. Mhm. Sikia niko na kahasho na shanga ai. Mhm. Haiishi. Inaendelea tu, inaendelea tu. So mi ikafika maili manzi ikaanza kuwa very painful. Mm-hmm. So nikaenda kwa itoko nini? Mm. Nikaenda hospitali. Mm-hmm. Nikaambiwa appendix yangu haiko sawa. Mm-hmm. So nikafanywa surgery. Mm. But ilikuwa my first time kufanywa surgery. Mm-hmm. Nikatolewa appendix. Mm. But ilikuwa big, yani karibu ibust. Mm-hmm. So nakumbuka aliniambia kibust nitafanya organ zako zioze. Mm-hmm. Jua alinidunga shindano ya pain. Mimi nasikia, mimi niko sawa. Naweza enda home. Wanaambia pana uko sawa. Ni pain ndio imeisha lakini. Hauko poa. Yeah. Mm-hmm. Lakini nafikiri so anyway, so when nilazo hiyo time, nafikiri watu wengi walidhani uko sasa ataanza. Uko. Yani I think walifikiria sana anza kuambia eso nitumie tu pesa ni nini. So kitu moja nilana mara juu mimi nilipata nilikaa hosi. For kama how long? Nilika mwezi na. Kama akina miracle baby. Yeah. So kitu moja nimerenyeleza na mabeste. Watakuja kukutembelea wiki ya kwanza. Hosi. Mamorio. Wiki ya pili wanaanza kuona kipungua. Juu marafiki wengi tuko nao hawako hapa kwa sababu nini juu ya mashida. Hapana. Alafu I think the money ilikuwa na kana hosi. Wanaona huyu jamaa ndio ataanza kutoa mapesa. But ilikuwa poa sana, nilijua watu sana hiyo time. Jote ilifika mahali hata mtu alikuwa anauza kuona ilikuwa ni claimo tu. Na ninataka nikuambie na claimo alikuwa amepoteza madhake. Mino kwa miakilemua na mrespect sana. Wow. Alikuwa mepoteza madhake. Anaenda, anakuja hosi. Alafu anaenda matanga. Mabeste wametoka wote? Watu walitoka. Ate? Kuna besti yangu pia nitu wangeshi, pia ni mtu sana. Alikuwa anakuja kunicheki. Lakini watu wengi sana walitoka. Your time. Walidhani utaenda hivyo juu umekasana wazee. Kitu hajui. Kiarambe hivi. Kitu hajui. Mimi nahoga, mimi mtoto wa mtu. Mimi nasema gami mimi mtoto wa Mungu. Mimi na ugeto wangu huko mtashe ni namba story issue anasema nini. So kuna mori wangu fulani anaishi nje ya nchi alikuwa amekaa. Tunakula jaba naye kwa muti. Akaniuliza bado unakoga na insurance. Mimi namuza insurance, gari nishalipa insurance. Anambia hapana. Health insurance. Medical. Mimi na sina NHIF ama nini. Ndio kaza kuni explain maneno insurance, ukilipa insurance hivi. Nakumbuka hata sikuwa namuelewa poa lakini akanieleza vizuri. Mimi kwa mtu alikuwa ameniambia about insurance. Imagine kwa tuka Mwenyezi Mungu. So mimi nenda nikachukua gainshu insurance yes. So aku lakini akwa mtu around me hata angefikiria uko na cover na nilikuwa nimechukua insurance for 2 years lakini imenyamaza tu. So hata nakumbuka siku ya mwisho nikitoka ile ugeto wangu yaniambia sora kata hii kadi. Unajua ile unanitoa kuambia hatuwezi kubali. Nikawapatia kadi niko na ala imelipa. Ime clear nini? Bill. Alafu sasa nilifanywa surgery. Ikaanza kurudi poa. Kwanza hiyo siku ndo nilijua umuhimu wa kunyamba. Elia si uliza. Naomba kitu uliza mtu atamefanya operation kwa area abdomen. Yes. Ya tumbo. Kila siku alikuwa anaitwa Dr. Waitara sasa yes. Surgeon wangu anauliza have you passed gas. Namwambia bado sijai subiri mnyambo hivyo. Na ngoja sipati kwa sababu alikuwa ananiambia usipo pass gas yes unaweza hawajarudisha organs poa, unaweza rudi theater. nimekaa manze karibu wiki na karibu ya kuisha. On Thursday akaniambia kesho kama utokume nini, na kuambia Frida likuja hivi, kakaponyoka. Kambia Mungu wa santi. Hahahaha.
Nikasema niko sawa. Nakumbuka kiniambia passing gas to a surgeon is like music to his ears. Yes. Inamaanisha all the organs ziko sawa. Okay. Yeah, niko very serious by the way. Yeah. Nini? Maina John ni wote kwa rada kawe Philippines. Mabeste wamekutoka. Wamenitoka. Umekaa kule hata ujapasi gas watu hawakuji. My God. Lakini nafikiri uka make a decision. Lakini ili ni change. So that's a Musa Maga every step kwa life ukipitia. Yes. Maybe that was the reason. Mm. Na Mungu pia alimake sure nilikuwa na insurance. Au kufanywa harambee. Sababu alafu juu my mom venye alipona, daktari alituambia tusiwahi mpea stress. Mm. Ujafanya operation ya kichwa. Yeah. Akitolo hiyo tumor. So ati yuma ya usi watu sikuwa ni mwambia familia yetu yangu. Mm. Sikumuna tu mime, nasikia niko sawa nikaingia live. Mm. Even though mother alijua. Ulikuwa msik. Ma bloggers udaku, nini. mother kanipigia. Yani uko, mina mwambia ta bedhe na discharge, alikuwa amekasirika. Mm. Usiwei fanya hivyo tena. Mm. So hata wakikuja, walikuja kama mina. Unatoka. Natoka. Uh-huh. Hakuwe jua nilichinjwa ama nini. Mm-hmm. But ika change mind yangu. Mabeste hakuna. Hakuna maneno ya mabeste. Ama pia wewe jua, kama mtu ni rafiki yako, usi kitu nafikiri kitu ingine. Sikuwe too obsessed na yeye. Na usiende overboard. Mm. Kama nyi mnafanya kazi. Wacha ni kazi. Kazi. Mm-hmm. Kwa sababu mahali watu ukasirika. Mm. Kwa sababu wewe on your side. Mm. Umeenda way and above. Na yeye hayuko. Ukiexpect ati best yako. Ata reciprocate. Ataenda way and above. Uh-huh. Alafu anako. Anakosa. Anakosa alafu unakasirika. So wewe ulikuwa umekao ni mabeste way and above. Na wakuji hosi. Una come through kwa wasee yani manze. Mm. Na tutaki mtu akudishie do. Kwa sababu ati ni mtu wako. Nikarealize hivi, nikarealize manzi hata singekuwa na uwezo. Hawa watu wangenisanisha tu hivi. Yes. Unaona? Mm. So nikaanza kulani kukua like yourself. Myself. Mm. Kujiprotect. Mm. Unaelewa? Hata mm. saizi kama mtu ananisikia kuwa na vitu kaa hizo manzi, chukua insurance yani jiprotect. Yes, NHIF. NHIF. Kwa sababu baadhi hata ukienda kwa private na kumbuka bed ni la kulipa na kujisikia na NHIF hiyo time. Mm. Bed kwenye private lazima ilipwe na NHIF. Yes. So hizo ni vitu, nafikiri hata watu wageto wajifu surikaa za insurance. Mm. You never told vitika hizo. Mm-hmm. Si unajoga ukienda hosi ni kuchangishwa. Mm-hmm. But hizo ni vitu poa unajiprotect nazo. Yes. Unachukua insurance hata ile juu kabisa. Mm-hmm. Ikuwe ni impatient or patient unakuwa. Yes. Mm-hmm. Uko safe. Yes. Kwa sababu ina Nairobi manze si kama uko Moshaga. Hakuna. Kila mtu ako kivyake. Mm. Na mtu akimalizana na wewe. Mm. Anachukua mwingine. Anachukua mwingine. True. Yeah. So na you know ni hii ilikuwa lesson na ili ni langu. Uka separate mabeste, umeanza kumanage pembo zako, yeah. Umeanza kumanage sherehe na finances, yes. Utatoboa, kuna mahali utakuja ubackslid. Nisa sema kutoka hapo nilikuwa very careful. Mm-hmm. Na fili kutoka hapo tu nilikuwa tu. Kesala batu manano tu ya life, mwajewezi jua maybe kuna tu mwati imetokia home, nini but kutoka hapo nilikuwa niko ngoma zimeanza kushika, masherehe umeanza kupiga, ngoma zimeanza kushika gigs. Siku ya kwanza by then niliendaga show ya nje ya inchi. Mm. Niliendaga Dubai na umsa kunifanya poa. Sasa mimi mimi sono najua nataka uelewe. Zipa na ndege. Yes. At zienda international flight. Yes, yes. An international show. Mm. So mimi kulingana vitu naona kwa movie, hiyo ndio knowledge niko nayo, movie vitu kama hizo. Naona watu wanakula kwa ndege, ulipishwi. So mimi kumbe mimi sijui pia ndege kuna class. Niko sasa mimi. Kwanza nakumbuka tulikuwa pale kwa departure. Naangalia hivi kuna wasi wanaka ni kama wa Ethiopia hivi, wamepiga ma slippers, alafu nguo ameka kwa gunia. Najiambia ai so wanaenda na flight tu. Nika unajua unaangalia simu kwa nao unakanika wewe ndio umedunga sana. Nikaingia kwa ndege nyingine kwenye Gulf Air. Hiyo ndege haiko imegawanishwa, inakaa kama warehouse. Sasa mimi kuzile za studio na hivi kwa movie naona kuna hoga na partition. Naangalia hivi pilot akuko mbele.
Wajaya ya hostesa kuzena sijui kitu fulani ya akakuzana kitu fulani ya menu. Mimi kachagua ilikuwa hapo sijui biryani nikachagua hiyo. Na nika notice msi akuchukua wao mwingine akuchukua. Sema labda kulikuwa amelipa kwa fair. Jimi na mimi vile najua hata venye jua na kujanga na kumwambia unalipiwa kwa nde si mimi nikatimbua food. Kidogo nikapatiwa bill. Nikaambia madam I have paid. Anambia no. You have to pay right now. Na uko kwa ndege. Niko kwa ndege. Lakini bahati nilikuwa na pesa ya Kenya. Nikasha sana kumka, hapo ndo nika realize, ai kwani kunaendaje? Unaona? Hii sile jua liniambia. Sile ndege wanasemaga. Misa tumelandia airport fulani na fikiri huko ndo Dubai. Lakini nashangaa niko naona gapu nyingine kwa National Geographic airport Dubai. Naangalia airport hivi nasema ai hii ni Dubai. Hii ni Dubai. Nikashuka. Kushuka manze naona kae airport ni kadogo. Nauliza mzee ule msalinchukua mzuku ni wapi? Akanambia huko ni tu Sharjah. Kumbe manze nimepelekwa kama Naivasha huko. Ile nyingine sijui wapi. Kuingia kwa gari unaona tu desert. Saidi na Saidi. Sasa ndio baadaye nikiwa huko kwa show, watu wananiambia, "Atulikuzana nini? Atulikuwa wapi?" Ulilipwa the cheapest flight. Cheapest flight sijui wapi, lakini ilikuwa ni sana, nilikuwa nikilani hizi vitu. Huu sasa ndio umemeswa na event organizer. Avira na baadhi ya ndege. Na murona ndele kwa ndege. Lakini ilikuwa learning experience tu. Kila gani kilani hizo pole pole. Nikaanza sasa kujua unafaa kusema hivi. Flight kwei, times ni hizi. Pampia nikaanza kujua kuna tunakuwa na tuingiza. Wewe ukiwa kwa street ati nani ametoka majuu? Ni watu wamelipa ndege gani? Kwa sababu nuzikuwa kwa street ndege ni ndege. Yes. But anyway, ilikuwa tu nipoa, ilikuwa ni my way of learning. Yes. Pia, at least najua. How to charge your events. Yes. Najua. Demands ni gani. Yes. Ninataka this flight, this class, this hotel. Yeah. Lakini show ilikuwa poa. Na nilisikia fiti kwa sababu ilikuwa my first time kuenda huko. So kutoka hapo ni kupiga. Lakini unuwa promoter nipeleka bezi ingine jo. Nikasema huku mko mpaka na Napoleon. Akanamku huku niko mama pima. Huku ni Said gani ya Dubai? Promoters. Alikukanja vizuri. Alikuuliza nilikanja lakini akaniambia nikupeleka chum fulani. Na mimi hii place mbona inaka illegal hivi? Machuo mzingine wazimu. Hata sienda huko tena. Kumuza tuwa Tanzania, wa Kenya na wa Uganda. But ilikuwa na vibe. Nile ilikuwa na ogopa. Unaka karawa anaza tupata hizi maeria. Unelewa? Alafu usha ambio, huku ufe kupatika na nani. Lafu unasema sasa hapa, tukipato hapa. But ilikuwa ni experiences tu. So, yeah. The hard way though. Ilikuwa fiti. Yale unavinyuwa stage, zile machumu wanendaga. So from there, ulieza kulearn how to charge, how to plan. So saizi niko rada, saizi nahoga niko sawa. Sasa we ni master. Ambaya. Amazing. Ni amazing. What challenges have you gone through? Yeah. Juu sasa umeshika rada, umetoa ngoma, zote, I think all your songs zime hit. Challenges zenye ume go through music. Ndiyo tuende sasa pale, Mrs. Kim hali unasema, bado kwa Parklands umeoa, tuko wapi? Tuko wapi ni mdaku. Awa kinye lero wa. Naki jatika wakitua ya wano mudo wa nyumba, aize. Manze, nilipata katuo hii. Katuo hii ni mdem? Hadija. Ni uni doctor, unaruka, tuendi vizuri meja. Nilipata mtu hii nikiwa Parklands. Ulimari? Asikumari. Apana suja kumari nile, sunosema kumari ile proper. Kumari. Apana zi. Ilikuwa tu
come we stay. Tukakana e, then vitu ziki azikuenda poa. But ndio sema tuko sawa. Bado mko pamoja. Atukupewa kwa sababu mimi nasema give kwa sababu mimi kitu mwana nilipata nilipata mtu yeye na mtu atusumbuani. Mhm. Ndio sana nasema hivyo. Uja kuna watu kwa my movie huku nje. Kwa cinema season 2. Mimi hapo nilibahatika. God aliku bless. But wewe ulika we stay uka get a daughter. Nikapata, daughter nampenda sana, sana sana. So haikuwak. Haikuwak. Au kutafuta yenye itawaka ama uka chill kwanza. Nairobi ni noma. Rudi majengo. Unajua umekuja kuinspire watu. Nairobi ni ngumu. Vinyo umetupeleka vizuri sasa umeanza kutuambiaje? Hapana. Ni ngori. Ni ngori. Sana. Eh, imekuwa ngumu. Baka niliona mtu mwingine aliweka video juzi. Akaandika hapa ti sasa mnaelewa mbona zamani watu walikuwa wanapangio into arrange marriage. Yes. Afikiri ndipo itabidi turudi huko. Ocha. Ah, ile arrange marriage. Arrange marriage. Ile waambie mzazi akutafutie juwe. Kuni kunoma. Mtu hii ako how old your daughter? 9 years. 9 years. Mm. Okay, SBA. Eh, ni mbigi. Ni mbigi. Huyo ni mtu hii wa 2015. Eh, yeye ushindaga akituma mama message. Amejua kutuma mama message mata kila saa. So anyway, una co-parent. Yeah, poa sana. Mtu anakuja kwako anakaa kwa mother. Akifunga shule, akifunga tu shule hivi anakuwa na mimi all through. All through. Akifungua. Anakuwa na mother. Na pia tukae mbali sana from each other. Oh. Yeah. So kutoka hapo ni ngori. Udhoni sasa. Mamori. Tukiskip tu, nikupitililia tu tukienda. Yani, bila umepiga job, bado patana na your, any, you know. Of your tooth. Of your tooth. Yo? Waigegore yaku. Waigegore yaku. Muhiki waigegore yaku. Meta wate ya hiki, mbwaksi. Nini, madenge. Madenge. Mdenge yani. Uniku. Nairobi tu ningumu. Apana zi. Oh, lakini sezi niko in a relationship. Na niko poa. Ni mukora. Olia kane distant. Distant ama. Mbona sio kitu tunakasema hizo time tunakama hivi. In present time. Yeah, utatuambia. Eh, so jole lazima tukae kae kidogo ndo tujue vile kuna. Lakini niko. So far. So far so good. You're in a stable relationship. Yes. True. For sure. Yeah. Wow. Okay, siongezi zingine. Wononi. Sikana nani? Mdaku. Sikana nani? Ndatigana nani? Haya, Major. Yeah. Unakuanga uko branded. Tukienda tutaenda challenges as a music industry, yeah. Especially the genge and yeah. You're still there. Uko branded na Tumblr. Na leo yes. Tunaambia leo wase wanasema uko na Tumblr ya black. What about the Tumblr? Tumblr, hata nikuambia, Tumblr ilianza hivi. Kuna jama fulani ukienda kwa TikTok, anaitwa Kogmark. K-O-G, M-A-C, Kogmark. Anafanyaga comedy na wale, tunani umse. That one. Wanafanyaga kwa mabwe watatu. So, mimi sikuwa nimerealize. So, alichukua video zangu zote. Alafu akasema major in hiyo nakumbuka video ilikuwa major in every song. So ilikuwa video fanya unamwona kwa hii ngoma niko na Tumblr niko na Tumblr. Hata mimi mwenyewe nika realize from that video. Watu kaanza kushare kwa WhatsApp nini. Ndio hiyo story ilianza hapo. Lakini ilikuwa tu ni kitu napenda kufanya. Yes. Ni kama tu unaweza kuwa na habit alafu mtu appoint out. Yes. Maybe mtu achukue clips zote ushare post. Nasema ushare realize manzi mtana anapenda kufanya kitu fulani. Ah, by the way. Hivyo ndo ilianza. So ilikuwa tu ni habit. Yes. Mtu alimulika lakini ni habit niko nayo. Ya kushinda na Tumblr. Akushika kitu Tumblr za kuwa ni juo naweza kuwa. Kwa hiyo si ati ni tei. Si Tumblr. Sasa unajua lakini unajua sasa for business wise ni sawa mtu akifikiria hivyo.
Umenyelewa? Yes. Sababu mimi niko mimi ni ambassador wa brand fulani. Okay, okay, okay. Umenyelewa? Uh-huh. Captain Morgan. Yes. So uh-huh. Niko tu sawa. Uh-huh. Mm. So we Tumblr you're fine. You're fine, I'm fine. But unajua kuna watu ufikiria like namkaga asubuhi. Usiseme mimi. Najua. Manzi maka naweza kuwa manzi niko asubuhi ngware. Niko tu mahali. Ogongo Tumblr, niko jamaa, sasa ni saa moja. Hata hapa tu chini kiingia suja aliniuliza. Tumblr? Naambia ndo naenda interview. So, but it's a good thing kwa sababu ni poa like watu wakiniona wanaona sherehe. Yes. Ni herivo. Eh. Sisi tutakujulikana kama mtu anafanya ngoma za huzuni. Unaelewa mama breakup song huko umeniacha nini? Unaelewa? Nuki niona hivyo za sherehe zinatokea anytime. Yes. Tunaweza jipala tu hapa sherehe imeanza. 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 Tunaweza ingia dashi anytime. Dashi. Au, eh. Na leo ndi Friday yetu. Na ndio Friday yetu. Yeah. Challenges zenye umepitia in music industry and being a celebrity na being in that line of genge. Yeah. Yes. Naweza sema one thing naweza sema ni hivi. Yeta naweza sema ndaitwa kama challenge na pia advice. Mm. One thing I think ma artist huwa wanaogopa sana sana tulianza nao. Wanaogopa criticism. Uja si tukianza, akukuwa na ma TikTok, akukuwa na ma Instagram. So vile una feel tu hivyo unaongea kwa beza ama kwa saloon unaenda home. Haitafikia huo msi. Lakini saa hii kila mtu ni reporter. Yes. Na kila mtu anataka kusikika. Na kila mtu anajua. Umenielewa? Yes. So unakuta ma artist wengi huwa wanaogopa ku change. Yeah. Ama kupush boundary. So nakuta mimi kuna ngoma zingine nikiimba watu wanashtuka. Lakini lazima ni push boundary kwa sababu hii ni career yangu. Na career yako ndio inakufeed. Na lazima ujue how to morph. Yes. Na kukaa for a long time. Huwezi kuwa too stagnant. Hata that's where utaona kuna usha notice kuna product imeshika ina competition. Lakini unaona tu advertisement at now in a new package. Mbona unafanya hivyo? Ndio kuwe exciting kwako ukishop. Yes. Isikuwe tu ile tu ukiwa mdogo ilikuwa the same shape, the same color. The unaona? Same smell. Yes, unaona lazima uendelee uki. Hata sasa zingine unadanganywa tu. Imeongezewa sijui nini lakini ile ile. Ndio tu lazima kuchoche ndio uendelee kununua. The same thing hata na music. Lazima ujue ku morph na kuchange. Yes. So unasema the first time nilipata criticism nafikiri ndio nilishtuka juu ilikuwa my first time. Yes. But after hapo nakumbuka tumefanya new position na ethic. Wadogo ziliza hizi nini mezana sema ati mashughuli wagri. But unajua mimi sonically kwa music. Yes. Najua tunafaa kuchange size. Unaona? But unakuta ule mtu anampea music for hiyo time hanielewi. Yes. Then the same people say hizi unaona kwa rada ni gani au ndo wanazitoka new position unaelewa. But hiyo time ikitoka ado video kianaanga usome comments ni matusi tupu. Yes. But hiyo time wangeelewa. Saizi. But wanazitoka mbaya. So ni lazima uendelee kupush the envelope. Yes. Push the envelope. Uwezi kukua tu, ndaka tu kuimbia hapo ati mpenzi wangu, sijui nini, na kupenda nini, unanielewa? So unakuta saa mimi, mina penda kupushi kitu, mpaka ambali naweza ifikia, kwa sababu, mina believe art haifai kukua na boundaries. True. There's no boundary. Ufai kunieka kwa... Cocoon. So unakuta, na unajua seti sijui. Yes. Nikitoka ngoma najua... Nimesema vitu za ajabu najua. Yes, juni wewe umefanya. Mimi nimefanya. Na hiyo modo sio. Kongo na hizo togere guest ama ajabu ni toe. Yes, you know. We know. Na unajua the effect. Yes, I know. Yes, unajua the effect. And the repercussions. Yes. Yes. Lakini baadaye utasikia ngono ameanza kukukopi. Station nyingine imeanza kuleta guest kama unaelewa.
pia mimi nikaanza kufanya hivyo sasa ile unapitia hiyo criticism yes. Kila mtu ako on the sideline unaona vitu zikianza kuiva ndio wanaanza kukam lakini sio akikuja chakula tusha pakua ndio tunamalizia ndio tunaosha vyombo I love that umenielewa yes so naweza sema watu wasiogope usiogope lazima yeah. It in your, wacha nikuambie kama yeah. Umefanya hat art mm. Ama whatever you're doing yes inaweza kuwa uko huko Muranga mm. Ama uko Kahuho mm. Anywhere yes na unafanya gymnastics ama mm. Unafanya kitu watu waelewi mm. Watu wanajua labda unafaa kuwa na hardware watu wanaelewa auze mashaba unaelewa alafu mkuja umemwambiaje eh mimi auze spares eh mkuja umemwambia mimi mm. Mimi nataka kufanya gymnastics issue ni do kwa goma umenielewa wewe hawatakuelewa yeah. Lakini imetoka kwa roho yako mm. Just do it utaitwa majina mm. As long as kutoka kwa roho yako it yes. Make sense kwa baadaye watakozileza wa huru utakuwa mtu wa kwanza kuitwa umepo sponsorship ya kwenda kufanya gymnastics hata nje ya nchi yeah. Uko hapo hivyo umesema umepewa tiko mbili umebeba hiyo mama ndio dada mm. Kuzileza mm. Kumbe hivi ndio alikuwa anataka atakuwa tunamuelewa mm-hmm. Na pia mtu anakucriticize pia usimkasirikie hauni vision yako. Yes. There are some people who are get vision yako. Mm-hmm. Wanaanza kukuuzia fear. Mm. Ama wanakuambia unafanya ujinga. Mm-hmm. Ama hata pia wanakufanya ufeel. You're not doing right. Mwili mwenza na kina nani shule. Awa kona mahao na nini. Wewe bado uko hapa. Mm. But blessing ule mtu mwingine si the same na yako. Yes. Unaona? Mm. Lazima uchukue time na passion yako. Mm. Na itaingiana. Mm. So mimi nasema hivyo. Ndio tunimekuja kurealize. Yes. Na pia another thing nasema about sana nikiongea about music in general ya Kenya. Mm-hmm. Watu wajielewi, mara wanaimba mapiano. Mara wamehama, mara watu unikulia wanalia. Mara ni love song. Unanielewa? Lazima ustick na sound yako. Na that's why mimi nimestick na sound yangu. Utisikia mimi nikiimba kwa beat ya mapiano. Mimi nimetumia ngoma mpaka na watu wa East Africa. Mtu mm. anakutumia ngoma uweke verse lakini unamwambia napendeo muziki lakini si style yangu. Mm. Kwa sababu na believe na Kenya na unaudu fanya yeah. Umenielewa? Mm. Mimi nasema gave mimi ni reporter tu wa street. Yes. Mimi ni reporter tu kivi yangu. Yeah. Ni vile tu news station yangu ni beat. Yes. Na report kile nimeo? Umeona. Na nimesikia na kile nimepitia. Mm. I'm just a reporter. Don't kill the messenger. Yeah. Na kama hivyo ndo nimeambiwa niseme. Hivyo ndivyo ndivyo. Hivyo ndivyo ndaisema. Uh-huh. Usikasirike wewe kwenye huko uwezi nielewa. Uwezi. Wewe ukiwa moshadha uwezi shika. Uwezi nielewa. Bana bado kuna mtu moshadha upo mimi anaelewa. Mm. Anaelewa ni reporter. Mm. Umenielewa? Mm. Ukiwa na kwa TV kuna watu wanakula manguya. Mm. Usianze kusema ati oh. Nguya ni This is not flag. Yes, nguya kwa. Jua tikonywa mkulagi nguya. Unanielewa? Nile sema, ati ayo nguya nini? Alafu na ukarangi ya nguya hapa, unaza kuniambia taka nguya kila siku. Kumeni tamu. Utakritize ajata ujui taste. Yes. Unanielewa? Mm-hmm. Taste kwanza alafu criticize. True. Siati atuwezi kula nguya, sisi atuwezi kula nguya. That was a test. Ayaya meja. Nguyamba deni tamu sana. Social media. How have you maneuvered? Juu umetuambia from when you were very young. Yeah. Uliko unabuliwa juu ya weight. Yeah. You know, umepitaje. Izo stage. We are almost there. So mimi. Mm-hmm. Kitu moja nilikuja kurealize na social media ni tangu kitambo. Mm. I rarely post vitu zangu personal. Ukiona social media yangu ni post ya show venye ilikuwa. Mm. Kama ni post kama tumetoka interview, inakuwa strictly work. Mm. Nikarealize kitu, manze hakuna haja ya kujipatia pressure na vitu aziko. Umenielewa? Yaani huko na TV yako ni poa. Lakini sasa watu wanapost TV zingine hapo zizi zimekunjana hapa kwaona. Wewe una TV yako kwa sababu uko sikuizi by the way depression na sikuizi nakujitakia. Mm. Depression. Si ati una hao uko nayo lakini na balcony ya glass ndio uko na stress. Hivi
ukifikiria hii shit yani apole ukifikiri nikujam nikujam yani shit ukifikiria yani ukifikiria ukweli ukifikirie watu wako na stress zingine za kujiekelea ni kwa sababu competition kwa sababu watu siku hizi wako na ile jackpot mentality kumi kitaraka siku hizi kuna kumwambia mtu ati oh unasema pole pole eh unasema stress za kusipole unaongea nini unataka umalize shule leo upeleke Benz leo ufanye nini leo na waende mzuri leo unanielewa kwa sababu hivyo ndio unauza kwa social media jackpot mentality yeah, yes. Kwa sababu unaona kuna msia kwa edi yako amekupostia pale ati Benz sijui forex sijui nini unanielewa anakoroga akili unaacha adabu yangu alikuwa anijaga maluku nilimpigia simu na muuliza la buda kwa nini aje? Ah, nileta na nguo sisi niko fore. Jamaa hata ajielewi. Mara anauza kiatu, mara ako isa, unaona? Ako confused. Na alikuwa anauza. Mm. But anaona ni kama wale wanapata pesa haraka. Lakini wacha nikuambie ukijenga kitu polepole. Yes. Hata kitu ifanyike itakuwa na msingi ya nguvu. Ya kubomoka. Unaona ukisema unajenga mawe unaekelea polepole simiti inafaa. Chuma zinafaa. Foundation inafaa. Hatu ipopi kikuja, hautaanzia hapa chini, utaripia tu mabati. Wow. Lakini ukianza tu kutengeneza na makaratasi, kitu ijashika shika, kitu ihappen, utaanguka tu hivo hivo. Vina inakuja haraka, na utenda haraka. Na kuna kitu ingine, the moon apitia process, utavalue yo shilingi. Wow. Ukweli, utavalue. Yes. Mm-hmm. Utakuna make sure, hii shilingi inaenda wapi. Yes. Inaenda kunisaidia. Sita rusha rusha do. Auta rusha rusha do. Mm-hmm. Na tena, inafaa ikue every, kama unafanya biashara. This is now a past sermon. It's the truth. Kama unafanya biashara, 70% of your earning, inafaa irudi back to the business. Mm-hmm. Ule kitu moja watu washikanishagi. 70 ni kukula. Na 70 irudi kwa biashara. Saizi watu wanataka wa make watu wanakula, 70. Watu, saizi watu wanatengeneza do, 70 yote unakula. Alafu 20 unataka kununua viatu pea mbili ndio watu weke stock. Unanielewa? Jackpot mentality. Hata music ukienda kufanya kazi lazima uinvest back. Yeah. Unaona? Lazima ushoot video poa, lazima uende uhaye camera poa. Mhm. Red camera unataka location fiti. Mhm. Watu wanakufanyia job. Mimi niko unajua tu niko bedeni niko na mboge nyuma yangu. Niko na wasi. Wako wa job. Niko na wasi wangu wa corporate, niko na manager wangu na handle shows za club. Au kuna manager. Niko na DJ, niko na photographer wangu. Unanielewa? Niko na msia wangu tu na kwa gadere wangu ama tukuna mmoja. Na una travel na yeye. Una travel na mboge. Kuna wale mu travel nao na kuna wenyewe wanafanya job zingine. Ego ana corporate handler. Si ndio? Eh, niko na watu wa corporate kwanza tu isemwani wangu. Oja ni watu wa mavilami nini, unielewa? Ona? Wanahando Safaricom. Hiyo ndio face. Coca-Cola, yes, any brand. Yeah, kusaba, you know how they think. Yes. So, hiyo wani represent. Wakiingia pale na suti, wanaongea the same language, wataelewa? Wataelewana. Lazima uko na hiyo akili. So, lazima uko na akili ya kushape do na watu wengi. Wow. Unanielewa? Sasa unataka kwenye show ukule pesa zote peke yako. Wewe ndio uko manager. Wewe ndio umeet mtu wa Safaricom. Wewe ndio utume email. Nitaki kushare. Ni wewe dereva. Eh. Lazima. Yeah. Lazima uko na wasi. Lazima ushe na lazima pia walipe poa. Lazima walipe poa. Duko alipa poa kwa sababu unajua mimi kwa sababu na mimi by the way kwa watu wote niko nao. DJ wangu tu ndio hana familia. Wote wako na family. Yes. Alafu sasa hiyo kitu pia inafanya gani kuwe? Ukiona gani kifanya vile tunafanya kwa sababu unajua unajua pia kwa kila yako unajua. You're feeding. Nikianza kuimba ufala hapa ndio umiza watu wengi sana, wengi. Mbogi. Direct na indirect. Yes. Unaona? Na pia mimi niko na my family, kina yani your mother. Ni a structure. Yeah. Alafu kitu moja tu watu wajaijua. Them uko na watu wengi, them pia unapata prayer warriors wengi. Ah, watu wakienda kulala wanakuombea indirect bila wewe kujua. Wow. Eh. Unanielewa? Ukitaka kurelease ngoma unasikia manzee tuma link itakuwa sawa. Sile msee anakuleta sile maybe msee amekutukana mali wanakupigia simu. Chana na huo msee kwa sababu anakujua. So ni poa pia kukuwa na mbogi. Yes. Mnafanya job lazima uko wengi. Yeah. Si kula, so lazima irudi back kwa job ndio izae.
Na usifinyilie watu. Sio kuwalipa one bob. Hapana, uwezi kuwa tena ati jo. Mimi hata nafikiri uwezi kuwa ati wewe ndio unaishi poa na wao. Wanaishi ghetto. Kwanza msee yote anakurepresent anapata apeleke mutinoma kuliko. I love that. Kwa sababu yeye anaenda kurepresent. Mage kwa ugito nikiraigwa na nigo kihinyereiria ndo awera. Ni maraigua. Na ni maraigua mudu uria ara make sense. Na prayer warriors no igua. Ale wadikite. Ni mara kuhoera. Tigokera gugukas in the morning. Umeandika watu wanakukas. Hata ukiwa na hoteli na watu wanaona unahoga na customer wengi na walipi poa. Walipe tu poa. Hawa watu kama uko na 100 employees na una treat poa, just know au ni 100 prayer warriors. Wow. Wanaku protect every day. Wow. Without even you knowing. Knowing true. Is this truth? Yeah. Mm. Ulipe watu poa. Ulipe watu poa. Itakuja back in so many ways bila wewe kujua. Unashangaa vitu zinaingia na ingiana aje. Kumbe manze ulipatia mtu akaenda akalipa school fees, ulipatia mtu akaenda akasaidia mama yake. Unajua wewe ujui. Wewe umelipa tu sa? Sawa. Salary. Na unalipa on time. Yeah. Unanielewa? Sio tarehe 7. Apo on time mdoria me. On time. Yeah. Wow. On time. Ujua mimi nafanya gaje, sasa nikwambie. Ujua nilishalan. Kama sana na cameraman wangu ni Gen Z. DJ wangu ni Gen Z. So nikalanigi hawa, hawashikanishi maneno ya. Ukienda show zingine za corporate, unalipa gwata 60 days. Yes. Unazakata 2 months. Nikarealize hawa si, hawanielewi. So kukosana na wao. Unatutu watu kwa mfuku unawali? Munamalizana. Wuhu unangoja. Unafakua pia nizo akili. Yeah, but you're the leader. Unafakua una reason. Unasema uwe ni memuona, ni employee mpoa, lakini hii story za 60 days ailewi. Na hati yo 60 nafikaga unambiwa? 90. Lakini kitu moja unajua, at least do, minu sema hivi, hiruku ina do, iko inze, inakungojea. Kuliko iko nae. Kuliko hakuna. Unaona? Yeah. So, unakaa unapigia sabu na unaje, okay, umse, haelewi mambo. So mlipe tu. Sio kuko ukimwambia terera. Hapana, mbona mfute kazi na ni employee mpoa lakini ameshindwa kuelewa maneno ya 60 days. It's true, it's making sense. Yeah. Wewe mtoa kwa mfuko mlipe, then wait for the for na ni employee mpoa. Ni employee mpoa. Ni give and take, unaangalia, unaona mse yako hivi. Unajua kuishi na wase tu. Wow. Wow. That is so good. Tuko na 6 minutes na lazima tu rap. Lazima tu rap. Ebu ongelesha watu wa UK wambiwe you're going there July, as we close. July 28th manze ndo kuhuko. Kenya in the park. Na shukuru sana pia. Ata by that anifani sana duwa ndo mesema. Ata nilikuwa nimesawa kusema. Ata zio kakani ngesema. Wana kusikiza sana. So manze tupatane huko. Manze niko ready. Na kujia Thursday. Ni maliza kila naongesha kila mtu ama tu ni kila mtu kufunga ni kufunga ndio to dance. Okay. Uita kwanza wa UK. Manze waso UK manze hope mtatokea tupatane 28th July. Na look forward kuja huko na pia mtu ananisikiza tutako join every dark cloud there's a silver lining. Wewe. It doesn't matter kile unapitia saa hizi. Ati where this in every dark cloud, there's a silver lining. In every dark crowd, there's a silver... Cloud, yani mwanangu. Cloud, there's a silver lining. Lining, yes. So, wejua tu kitu napitia sahi, ita make sense badai, usi give up. Na kama, nitana niongeleshe men, manzee kuna pitia depression, manzee junajua, kuna drink sana napitia depression wanaume. Manzee, yani, ongelesha mtu. Unaona? Nipo kuongea. Hata kama ita solve kabisa, ita solve 50% of it. Yes. Ita kuondele ile anger na kufikiria kufanya kitu mbaya. Unaona? Nipo kuongea. Yes. Na tena ile kitu nilisema pale mbele. Ndio nilisema watu wakantukana sana kwa mtandao maana na kutenda chama. Saizi wame appreciate sana actually. Hiyo story ya chama. Nisema tena. Ule tanisikia tu unanisikie. It is the highest time men wakue na chama. Hiyo ndio ilikulea. Kwa sababu ukirealize women sana sana wanakoga. Ndiyo ni kushua pia upitia depression, but mukona avenues mingi sana ya kuongea. Kuvent. Kuvent, unaona?
men selim napata na pale mkikunywa kila mtu ni mnoma. Huyo deal yake iliingiana, huyo anataka kufloss gari yake mpya, une yako na mtoto mpya, na graduation. Ni graduation ona. So that is time moto kuena chama. Si lazima mkuwe 10, mnaweza hata watatu. Wane. Where you can vent. Yes, unaweza vent, alafu pia mnaanza business ideas. Yes. Si lazima mkumna mitu, mnaweza kuwa mnami ndio mnakula kanyama na pombe mkiangalia biashara ye on the side. Lakini pia hiyo pia ni excuse ya kupatana. Yeah. Unaona? Kama mtapatana kwa manyumba ama mtatafuta place, lakini ni a safe place to go and talk. Wow. Maybe unapita kitu fulani, basi yako alipita na bibi yake. Na ukiongea, unaona kumbe ni rahisi kitu tungeifanya hivi na hivi. Naweza maneuver. Eh, lakini just because utaki kuongea, umeweka ego yako huko juu, utaki kusema pole. Mimi nakwambia hapana, nasema tu pole mtu wangu. Mimi nimeshikusema pole. Ah, unaona sikumbe si noma. Unaona? Yeah, yeah. Kuna watu wanakosa familia hapo kwa sababu hiyo fallout. Ah, mimi mzee mtu na mwanamke. Hapana, sema pole. Sema pole, nyenyekea. Atusiwezi fanya nini? Mimi ni ndume, nini, hapana. Manuka nafaa kubembelezwa. Sema pole. Wow. Eh, kwa sababu, unaweza kosa a good woman just because of your ego ufala. Maringo. Eh, alafu toke huku manze uingie ma movie mbaya. Ma cinema, watu wana kungoje hivi, actors. Unielewa? Eh. Eh, watu wache kuwa na maigo mob. Kwa beta mimi nafikiria, vitu mingi za nyumba, eh? Ni tu ukiangalia sana maneno za nyumba, kimeza nyumba, ni maigo tu mingi. Wetu sema tu hivyo, unaona nyenye hapa, hapa tu nimeonewa. Sema tu, aina noma, pole tu. Sema tu pole. Wow. Ondokea tu. Eh. At least ukuwe na. Sio mimi ni ndume. Eh, ataki sasa nyenye dege, nyenye deja bani. Unaelewa? I love that. Eh, yeah, sometimes nyenyekea tu. Nyenyekea saa zingine sana sana. Kwa sababu ukiwa mimi I don't think mwanaume anafaa kushout shout. Yeah. Yeah. Na vita. Wacha tu kaa akuje event nini spend hivi nini okay na noma sawa. Pole. Nimesikia. Wow. Kidogo nini hapa sasa kuchekacheka. Si vitu zimekaa na amani. Mtoto wako hapo. Ujifanye mnoma mungori. Aende. Upatane wako. Upatane na makta. Upatane na mamovie. Eh, unaweza kuona kitu vingine vile unaingia kwa home vile mtoto ukimbilia. Hiyo kitu. Usitake hiyo kitu ihepe kwa sababu ati umejaba. Wow. Lakini anyway, manze kila siku kumbe Mwenyezi Mungu. Na pia Mungu akikubariki ukumbuke kusema asante. Wow. Ndio ndio watoto wengi usahau. Eh. Lakini pia shukrani sana kwa support hiyo miaka yote. Miaka ngapi kwa industry? Eh, manzi toka 2007 njoo mpaka sasa. Hiyo ni miaka gani? Haka. Eh? Auga. 2007. Na bado uko fresh. 2024 minus 2007. 17 years. Yes. So, manzi nashukuru sana. Wow. Nashukuru sana na pia mimi niko tu pale YouTube meja genge. Manze shukran sana, Mungu wabariki sana. Ukitaka kubukiwa shows. Na by the way una charge kutoka nga? Ayo hatuwezi ongea. Mwendo wa nyoma. Kusabu unajua by the show biashara ya music. Inaga constant price. Yeah. Upia ni matisa ujua givu. Sisi lipisha mtu wa Nairobi, nilipisha mtu wa kama Muranga. True, yeah. True. Spending power, spending power see the same. Yes. Pia kuna aspect ya kuna ni cooperative event, ni club. So ina for any bookings to pay number to Meja Genge IG Meja Genge Number ya simu ya manager 07 ya manager 07 lakini namba yangu kila mahali. Ah, okay, tupatie. Lakini sasa itakuwa noma. Tukitaka kukuitia gigs tutakupa 0706 inachukua namba nyingine 07 ndakuwa na mbili 0706 590 unaweza inspire machali by the way 590 284 0706 590 284. Unasikizanga mogidhi, unapenda mogidhi yote? Manze mimi na kwanza unapenda shoshwaga kunga. Napenda Salim Junior sana. Salim Junior mogidhi. Sheshe, ile ngoma ya Sheshe.
Napenda umse mwenye limba. Nilikuna ngoma niko mwuncheze. Kajoni. Kajoni. Hile Kenya Njui. Mambarita. Napenda nini. Napenda nini. Kamaro. Kamaro. Oyo newi. Na saizi our upcoming genge. Artist au maanguka wa nini. Unawasikiza, unawasupport. Nasikiza of course mazia. Mina penda, angalia. Mimi as long as dobe natuwa mtu kwa ghetto. Kama music inaweza ku uplift ikutoa kwa street. Miss Jali kama unaimba nini, unaimba muhidhi, mimi lazima ni kusupport. Wow. Inaweza kuwa ni ufala sana. Ati unajua ina uplift mse na una hate. Yeah. Unaona? Haiumizi mtu. Ina uplift vijana. Mimi niko hapo. Na badala nimefanya nime unajua kitu fani waliniweza kunipigia simu ati mzee unaweza niekea verse na shtuka kwa sababu na tiki ngoma iko sawa lakini mtu anataka verse yako. Wow. Alafu ni mtu anaweza kupigia simu. Wow. So hata hizo kina muku chu nimewafanyia remix ya jibaga jad. Juzi tumetoa remix ya TikTok. Iko by the way unaweza tiki kwa YouTube. So yani mimi niko hapa ku support wasee. Na mimi wafanyia free by the way. Si you don't charge them. Sijai charge msee like anything. Kuwekea relics. Hapana. Yeah. Moral lakini jo. Na jo tumeputisha time, Thank you. Baraka. Wow. Na koko ana ke matirale katuhu ya matigetu kira. Kama in uplift. Support. Kama in uplift. Support. Kama in uplift. Support it. Heish. Wacha kupigana nayo. Wacha kupigana nayo. Kama in uplift mtu support it buwana. God bless you. Thank you.